Tusali na tuimbe pamoja. Kwa nyimbo na vipindi bora, sikiliza Imba Nasi. Karibu Imba Nasi Radio. Karibu wasiliane nasi kwa simu namba 0677 07 10 19. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Imba Nasi. Hii ni Imba Nasi Radio. Hello, Reverence General Supply ni wauzaji na wasambazaji wa jumla na rejareja wa bidhaa za stationery, office equipment, ICT na bidhaa nyingine nyingi kama vile DVD, CD, albums, karatasi aina zote. Yaani sticker paper, gloss paper, photo papers, pia wana notebook, files, birthday party items na vingine vingi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0756954165 au 0764990288. Tunapatikana Dodoma mjini, barabara ya 8, karibu na Smart Stationery. Pia unaweza kutupata Instagram @liveras_general_supply. Wote mnakaribishwa. Nam ni siku nyingine tena nzuri kabisa msikilizaji wa Imba Nasi Radio popote pale ulipo, ikiwa ni muendelezo wa michuano ya kombe la shirikisho la CRDB ama CRDB Bank Federation Cup hatua ya 16 bora. Leo kama kawaida tunakwenda kuhitimisha mchezo mmoja pekee ambao unaenda kupigwa majira ya 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati katika uwanja wa CCM Jamhuri pale Dodoma, ambao unakwenda kukutanisha wenyeji Dodoma Jiji Football Club wakiwaalika Young African Sports Club kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Tade Cosmas, nikualike tuwe sote kwa ajili ya kufanya tathmini kabla tujaenda kuzishuhudia dakika 45 za kwanza na 90 kwa ujumla, ambazo moja kwa moja zitakazo kwenda kuainisha na kutoa taswira ya nani atafanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali. Jana tuliwashuhudia Simba Sports Club wakiondoshwa katika michuano hiyo baada ya kukubali, kwa maana kwamba kwa kuruhusu ama kupoteza katika changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Mashujaa FC. Leo ni zamu ya wananchi Young Africans. Of course kuangalia ni game ambayo kwanza ukaangalia kwa upande wa Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji almost takriban wanne ambao kimsingi wanakwenda kukosekanika katika mchezo wa leo, na katika wachezaji hao wa kwanza wake kabisa akiwa ni mchezaji wa kwanza ambaye moja kwa moja anategemewa kukosekanika zaidi. Kwanza kabisa unaanza na watu kama kina Khalid Aucho ambaye moja kwa moja anakosekanika katika mchezo wa leo, Khalid Aucho. Wa pili ni Zuzu wa Pakome ambaye moja kwa moja anakosekanika katika mechi ya leo. Wa tatu ni Yao ya Ujeshi kwa Asa Toola ambaye moja kwa moja naye pia anakosekanika katika mchezo wa leo. Wa nne ni Kennedy Msonda ambaye na yeye pia anakosekanika katika mchezo wa leo. Kwa hiyo wachezaji almost wa nne wa Young Africans wanakosekanika katika game ya leo. Hii inaleta maana gani? Tafsiri yake ni kwamba unatazama kwa upande wa wananchi Young Africans wanapaswa kuweza kujipanga kivingine zaidi. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga tayari umekwisha thibitisha kwamba wana ubora kiasi gani. Tayari umekwisha onyesha kwamba wana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kupata matokeo katika mechi yoyote ile ambayo wanakwenda kushindana. Nilikuwa namsikiliza mkurugenzi wa jiji la Dodoma, alikuwa anasema kwamba jana, anasema kwamba leo iwe iwavyo wao moja kwa moja watakwenda kumfunga Young Africans. Sasa maneno ni jambo la kwanza, lakini kinachoangaliwa zaidi ni vile vitendo. Je, vitakuwa ni sahihi, kwa maana kwamba kwenda kukupatia zaidi matokeo katika ndani ya pitch. Ukiangalia kwa upande wa Young Africans, of course wapo watu kama kina Stephen Aziki, una watu kama kina Clement Mzize, Joseph Gede, watu kama kina Gastil Okra Magic, kina Mudathiri Yahya Basi, unazungumzia watu kama kina Showboy wako pale, watu kama kina Jonas Mkude wako pale. Wote hao ni miongoni mwa wachezaji ambao moja kwa moja wana uwezo mkubwa zaidi wa kupata nafasi ya kucheza na wakaonyesha ubora.
ambao moja kwa moja wako nao. Lakini pia vile vile ni vita nyingine tena kwa kocha Francis Baraza. Tulimuona katika gemu iliyopita ile ambayo alipoteza dhidi ya Yanga kwenye ligi kwa NBC pale uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Richa alipoteza katika ile game, lakini unaona kuna kitu kikubwa zaidi ambacho Dodoma Jiji waliweza kukishow, yani kukionyesha kwamba hawana quality kubwa ya kupishana na Young Africans, but wana timu ambayo ina uwezo inaweza ikawauliza maswali magumu ambayo yanaweza kapatikanika majibu mwishoni mwa dakika, yani dakika za mwishoni au dakika za katikati. Na of course kuangalia walifanya kitu kikubwa zaidi katika mechi iliyopita la licha walipoteza, lakini unaona namna ambavyo walijaribu zaidi kuweza kuadhibiti watu kama na Pacom Zuzwa, watu kama kina Stefan Ziki. Kwa hiyo katika mechi ya leo unahitaji zaidi kuweza kuona mabadiliko makubwa zaidi ya kiuchezaji, especially zaidi anayetazamwa sana sana kocha Miguel Angel Gemundi. Mbinu na plani ambazo moja kwa moja alizitumia katika mchezo uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns ndio ambao umetengeneza ujasiri mkubwa zaidi wa mashabiki wa Young Africans kuona kwamba wana uwezo wa kushinda mechi yoyote ile katika uwanja wowote ule na muda wote ule. Hicho kitu moja kwa moja mashabiki wa Young Africans wanaamini kwamba wana uwezo wa kwenda kupata matokeo. Lakini ukijaribu kuangalia hawa Dodoma Jiji nao pia vile vile wanaamini kwamba hii ni mechi ya dakika 90 peke yake. Haina home and away. Ina maana kama nitafanikiwa kushikilia bomba dakika 45 za kwanza sijaruhusu goli, tafsiri yake ni kwamba na uwezo wa kushikilia bomba dakika 45 za pili, yani tukaenda dakika 90 likawa sijaruhusu goli lolote, alafu moja kwa moja tukaenda kupeana changamoto kwenye mikwaju ya penalty. Lakini unajaribu kuangalia unacheza na timu ya design gani Young Africans. Je, ana uwezo kukupeleka mpaka huko kwenye mikwaju ya penalty? Kwa sababu mara nyingi zaidi mechi kama hizi za maamuzi Young Africans huaga atakage mambo mengi, yani dakika 90 tunamalizana hapo hapo. Kama kupiga 5 sawa, kama kupiga 4 sawa, kama kupiga 2 au 1 sawa. Lakini biashara ya kusema kwamba kupelekana mpaka kwa mikojo ya penalty, hiyo situation Young Africans hana. Lakini pia vile vile unajaribu kuangalia hata ukienda kwenye mikojo ya penalty, moja ya advantage kubwa ambayo Young Africans wanaipata ni uwepo wa mlinda mlango Jigui Diara. Uwepo wa Diara katika milingoti mitatu unapata vitu vingi. Kwanza kwenye ndani ya pitch peke yake, kwa maana kwa mkoa mnacheza kabla mjaende kwa mikojo ya penalty, tegemea kupata saves za kutosha, tegemea pia vile vile kupata ukitoa saves ukitegemea pia vile vile kupata clean sheet, kwa sababu uwezo huo moja kwa moja mtu kama Jigui Diara anakuofa zaidi. Lakini ukienda kwenye mikojo ya penalty, ni miongoni mwa walinda mlango ambao ni ngumu zaidi kuweza kumfunga penalty zote 5. Yeye sio alisali mkatoro, kila ukipiga ngoma inaenda inaenda kuja kwenye kamba. Lakini pia vile vile unajaribu kutazama pia kwa upande wa Dodoma Jiji na wao. Of course kujaribu kuangalia kwenye kikosi chao, kiwatazama tu kama kina Rezi na Fidhi sawa na uwezo huo, kina Mwaterema, mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, kina Emmanuel Joseph Maritini, nyota wa zamani wa Young Africans. Uwepo watu kama kina Zidane Ali Sereri ambao pia vile vile unategemea uweze kukupa ubora mkubwa zaidi ndani ya pitch. Lakini unajaribu kuangalia watu kama kina Anderson Solomon Kimweli, zao hili la Simba Sports Club, pia vile vile unategemea kuweza kuona faida kubwa zaidi akienda kukuofa katika kucheza kwa maana beki wa pembeni. Kwa hiyo kuwa na wachezaji hao inategemeana na wao moja kwa moja wanakwenda kukuofa kitu cha design gani. Nikojaribu kuangalia pa kikosi cha Yanga haraka haraka, Gamundi ameamua kutumia back 3, kwa maana kwamba nyuma akaamua kuweka mabeki watatu. Ana Diara Gurini, ana Jeff Fredi, ana Bakari Nondo Mamnyeto, ana Ibrahim Bak Abdullah, Max Mpia Zengeri, Nixon Kibabage, ana Shua Boy, Mudathir Abasi, yuko Stefan Ezeki, Augustine Okra Magic pamoja na Clement Mzize. Hiki ndio kikosi ambacho moja kwa moja Gamundi ameamua kuanza nacho, ambacho ukikiangalia kimsingi kutumia mabeki watatu alafu unacheza na timu kama Dodoma Jiji, kwanza hatuwezi kumlalamikia kwamba kwa nini anakuja na mabeki watatu kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kuna vitu vingi zaidi ambavyo unajaribu kuvitazama, kwamba idadi ya wachezaji wake asilimia kubwa zaidi, baadhi yao wengi ni majeruhi, lakini pia vile vile wengine pia wana ule uchovu, unahitaji zaidi kuwapa nafasi wengine ambao hawakufanikiwa kuweza kupata nafasi katika mechi zingine. Nikaangalia wachezaji wa kiba hapa Yanga nje, kuna Butwari Mshiri, Kibwana Shomari, Faridi Musa Maliki, Khalid Aucho yuko nje,
Jonas Mkude yuko nje, Shehani Ibrahim Amisi yuko nje, Malasi Makudu Belaskudu, waziri wa shida yuko nje, Dennis Nkane yuko nje, mtu kama Joseph Gede na yeye pia vile vile yuko nje. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa mabeki, ya maana leo kuna kitu cha kitofauti ambacho tunategemea kuweza kukiona. Kibabage atacheza katika position ya fullback namba 3. Alafu namba 2 huku naenda kumuona mtu kama Ibrahim Bak Abdullah Hamadi. Akienda kusimama mbavu namba 2. Alafu kwa sababu ukimwangalia hata alivyotoka Zanzibar unajua Ibrahim Bak alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo kucheza namba zote katika eneo moja kwa moja la ulinzi. Ukimweka namba 2 anaiweza zaidi, lakini pia vile vile ukimweka kama beki wa 3 either namba 4 au namba 5 pia anaiweza zaidi. Ina maana fullback namba 2 ni Ibrahim Hamadi Abdullah Bak, namba 3 Kibabage, afu double sentafu Bakari Nondo Mamnyeto pamoja na ambapo moja kwa moja kwa maana kwamba anakwenda kusimama pamoja na Bakari Nondo Mamnyeto anacheza na Gift Freddy. Lakini katikati pia unajaribu kuona mabadiliko kidogo ambayo kimsingi kocha ameamua kuweza kuanza nayo, kwa maana katika eneo la katikati hapa, ina maana katika eneo namba 6 unamtegemea Mudathiri ya Abasi. Alafu 7 atacheza mtu kama Maxim Pia Zengeri, 8 Salom Bakari Shoboy, 9 Clement Mzize, 10 akicheza Azizi Ki Stefan, na 11 ni Augustine Okra Magic. Ni kikosi kizuri sana ambacho moja kwa moja kocha Miguel Angel Gamondi ameamua kuweza kuanza nacho. Kwa hiyo kilichobaki ni kuweza kuona tu kama Dodoma Jiji wana hiyo uwezo wa kuweza kushikilia bomba zaidi mpaka dakika 90. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi. Lakini ukiangalia asilimia kubwa sana kuanzia katika eneo la katikati mpaka kule mbele dara ya ushambuliaji, ameanza na wachezaji ambao wana asili ya ushambuliaji zaidi, kwa maana kwamba anaonekana anaitaka zaidi hii game aweze kuimaliza ndani ya dakika 90. Kuwa na watu kama kina Stefan Aziziki kule mbele, Augustine Okra Magic, Clement Mzize, Shua Boy, Mudathiri ya Yabasi, Maxim Pia Zengeri, watu kama 6 ambao moja kwa moja wanajiunguza ile idara ya ushambuliaji. Tafsiri yake ni kwamba unategemea kuweza kuona kitu kikubwa zaidi. Kwa upande wa Dodoma Jiji wanapaswa kuweza kujipanga, kwa sababu kama wao wataamua kutumia idadi kubwa zaidi ya mabeki, ina maana mechi inaweza ikawa either ngumu zaidi kwa upande wa Young Africans, kwa sababu kiangalia Ziziki sio mzuri kwenye kukaba, Okra sio mzuri kwenye kukaba, Shua Boy sio mzuri sana kwenye kukaba, Maxim Pia Zengeri anaweza kukaba lakini huwezi kumwekea 100%. Kwa hiyo wanaweza wakatumia design hiyo, kuwa na wachezaji wengi wenye aina ukabaji, lakini pia vile vile kujaribu pia kufanya yale mashambulizi ya kushtukiza katika lango la Young Africans, maybe wanaweza wakaenda kupata kitu, lakini wasiingie katika huu mfumo ambao moja kwa moja Young Africans wameamua kuanza nao, kwa maana ya kwamba katika huu mfumo wa Yanga kutumia mabeki watatu nyuma. Hasa na wao kisema kwamba na sisi tutumie mabeki watatu, kwa sababu tuna kwa sababu Yanga amekuja na mfumo wa mabeki watatu, atakuja kukupiga nyingi. Kwa hiyo pia wao lazima waweze kubadilika, waangalie wanakuja na mfumo wa design gani, na ili waweze kuamudu watu kama Young Africans. Kuna njia moja tu ambayo inakuwa gani simple zaidi. Njia ya kwanza ni kutumia zaidi ule mfumo wa 442, kwa maana kwamba unakuwa na viungo wanne, mabeki wanne, lakini pia vile vile unakuwa na washambuliaji wawili pale mbele, sababu ukitumia 442 inakusaidia zaidi pale ambapo unapokuwa unashambuliwa, ina maana una uwezo wa kurudi nyuma kutengeneza mfumo upya. Yani kule nyuma watu wanne katika eneo la ulinzi, unaweza ukapunguza kiungo mmoja wakarudi nyuma kuja kutengeneza ukuta watu watano, alafu katikati ukabakisha watu watatu, mbele wakasimama watu mmoja kwa mmoja wawili. Au kama unashambuliwa zaidi, unaweza ukatengeneza mfumo wa 5-5-0, kwa maana kwamba wale wa mbele pale juu kwenye idara ya ushambuliaji, mmoja unaweza ukachukua mmoja katika viungo wanne wa katikati ukamrudisha nyuma kuja kutengeneza ukuta watu watano, afu wale wawili pale juu unawasogeza hapa katikati kuja kuchangamana na watu watatu, wanakwenda kutengeneza watu watano pia katika eneo la kiungo. Kwa hiyo unakuwa na mfumo wa 5-5-0, ambao ukitumia mfumo wa 5-5-0, moja kitu ambacho unakitegemea zaidi sio kupata zaidi matokeo, unaitegemea zaidi sare kuliko kupata matokeo. Nakumbuka mfumo kama huo aliutumia Cedric Kaza alivyokuwa na Namungo msimu huu, kitu kama hicho msimu
raundi ya kwanza kabisa ile ambapo Young Africans walikuwa wanachezana na Mungo pale pale Azam Complex Chamazi. Unaangalia mfumo ambao alikuja nao Cedric Kaze kwenye kipindi cha pili, akabadilisha akaja na mfumo wa 5-5-0, kwa maana nyuma kuweka watu watano, katikati kuweka watu watano, kule mbele alikuwa tu labda ile mipira ya dharura ndio kidogo na mtu kachomoka anasonga mbele, lakini alitengeneza ukuta watu watano ambao iliwafanya Young Africans kuja kupata goli la Mudathiri dakika ya 87, dakika 3 mwishoni mpira kumalizika. Kwa hiyo yeye sasa kocha ana uwezo, kwa maana kwamba ya kuona anabadilikaje katika mechi ya leo ili kuhakikisha kabisa kwamba anafanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kuweza kupata matokeo mbele ya Young Africans. Hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Dodoma Jiji siwaoni Dodoma kwenye kupata matokeo katika mechi ya leo, lakini sioni kama ni mechi ambayo inaweza ikazidi goli nyingi zaidi, lakini ni mechi ambayo inaweza ikazidi zaidi goli nyingi, kwa sababu mara mwisho Dodoma Jiji na Yanga kukutana uwanja CCM Jamhuri pale Dodoma, Yanga alishinda goli 1-0, goli la Stefan Aziziki, ambao unaangalia golikipa wa Dodoma Jiji alikuwa analeta, yani ule mpira ulipigwa kwa kipimo kizuri ambao ulimshinda kukaenda kujaa kwenye kamba. Kwa hiyo unategemea zaidi kuweza kuona katika siku ya leo aidha kocha Francis Baraza anaweza kaambia wachezaji wake tuweze kufanya kitu cha design gani ambacho moja kwa moja kinaweza kwenda kutusaidia kwamba tumdhibiti mtu kama Stefan Aziziki, tumdhibiti mtu kama Maxim Pierre Zengeli, tumdhibiti mtu kama Mudathiri ya Abbas, kwa sababu ukiangalia watu watatu ndio injini kubwa zaidi ya Young Africans. Kama utakuwa na uwezo wa kumdhibiti mtu kama Stefan Aziziki alafu kamwacha Mudathiri pamoja na Maxim Pierre Zengeli wakiwa free, tafsiri yake ni kwamba hiyo mechi wewe una asilimia kubwa zaidi ya kupigwa nyingi. Kwa hiyo lazima uweze kuhakikisha kwamba wale key player moja kwa moja unakwenda kuadhibiti zaidi. Lakini kwenye kuadhibiti sio kwamba unaweka beki mmoja mmoja tu, kwamba wewe hakikisha kabisa kwamba wewe unatembea labda Emmanuel Joseph Martini, wewe moja kwa moja hakikisha kabisa kwamba unatembea na Aziziki, unatembea na Aziziki, atamchanganya tu na atamfanya kitu kibaya, kwa sababu ukimwangalia Emmanuel Joseph Martini hiyo moja kwa moja tunasema ile kaliba ya ukabaji ni kitu ambacho hana. Sawa, ana uwezo kucheza kama fullback namba 3 Emmanuel Joseph Martin, lakini kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu Tanga hata kipindi ambacho moja kwa moja alivyokuaga Young Africans, Emmanuel Joseph Martin alikuwa anacheza zaidi katika kiungo mshambuliaji, kwa maana winga kutokea pembeni. Lakini ukiangalia ndani ya Dodoma Jiji, makocha waliopita pale wamembadilisha Emmanuel Joseph Martin kutoka kucheza kama winga na kuja kucheza kama fullback wa pembeni, kwa maana fullback namba 3. Sasa mtu kama huyo ukimpa mtu kama Stefan Aziziki atamfanya vibaya. Kwa hiyo lazima uangalie katika wale viungo wako uliokuwa nao ni nani ambaye moja kwa moja anaweza kusimama na mtu kama Stefan Aziziki. Yaani wakiweza kudhibiti hilo moja kwa moja utakuwa umefanikiwa zaidi. Lakini kama utashindwa kumdhibiti Stefan Aziziki, kwa sababu kumkaba Aziziki nao pia inahitaji process nyingi zaidi, kama unavyotaka kuchumbia vile process zinakuwa nyingi zaidi. Lakini unaangalia pasi ambazo anazipiga Aziziki, unaweza ukamdhibiti kwamba asitembee. Lakini akiwa na mpira, pasi yake moja tu inakwenda kubadilisha atmosphere ya mchezo mzima, kwa sababu amekuwa sasa hivi anapiga zile pasi za katikati. Yaani inapigwa pasi ambayo lazima na watu washamjulia kina Clement Mzize, unajua kabisa kwamba zisikie akiwa na mpira katikati ya uwanja ama akiwa na mpira pembeni, unajua kabisa kwamba hata nikasimame kule, mtu anaipiga pasi na pita kati. Yaani ile mpira ukipita kati watu wanakutana sheri. Kwa hiyo lazima Dodoma Jiji waweze kulitazama hizo. Angalia katika mechi hivi za hivi karibuni, namna ambavyo Young Africans wamekuwa kicheza na Aziziki, pasi zake chonganishi mara nyingi sana anapiga pasi ambazo katikati. Kwa hiyo sasa lazima utumie mfumo ambao una uwezo wa kudhibiti hiyo mipira katika eneo la katikati, kuhakikisha kabisa kwamba pasi nyingi za Aziziki ambazo zinakuwa zinapigwa zinakuwa zinatengeneza faida kubwa zaidi kwa pande wa Dodoma Jiji Football Club. Lakini pia vile vile ukiangalia mfumo pia rafiki ambao unaweza kwa favor Dodoma Jiji ni kukaba zaidi ile tunasema ziba mianya, ziba zile njia muhimu ambazo tunajua kabisa kwamba Young Africans, yani mpira kutoka kwa Mudathiri kwenda kwa mtu kama Mzize usifike, ile njia ile unatakiwa uizibe. Lakini pia vile vile Ibrahim Baka, Hamadi Abdullah, mpira kwenda labda kwa Gastid Okra Magic, hii njia icheni
inabidi uzibe. Kwa ukiziba hizi cheni zote, unatengeneza faida kubwa zaidi kuweza kupata kitu. Lakini pia vile vile kama Dodoma Jiji watakuwa wa kwanza kupata goli, hapo kuna vitu viwili ambavyo moja kwa moja unahitaji zaidi kuweza kuvipata. Cha kwanza, je, baada ya kupata goli una uwezo wa kushikilia bomba mpaka dakika 90? Kwa sababu kupata goli mbele ya Yanga ni jambo la kwanza. Lakini kupata matokeo, yaani mechi imeisha umepata matokeo, hilo ni jambo lingine zaidi. Lakini una uwezo wa kuangalia Young Africans kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kwa sababu kama wakitaka kuchungulia kwamba walivyocheza na Mamelodi Sundowns ilikuwaje, kwa sababu kiangalia Yanga na Mamelodi, Yanga ilikuwa bora zaidi. Kwa sababu licha kwamba quality yake ilikuwa ni ndogo mbele ya Mamelodi Sundowns, lakini unamwangalia Young Africans alikuwa bora zaidi kwa sababu alihakikisha kabisa kwamba Mamelodi Sundowns hapati goli katika lango lao. Na hicho ni kitu ambacho moja kwa moja alinufaika kwa asilimia kubwa zaidi. Sasa wakisema kwamba tuangalie alivyocheza na Mamelodi alafu tuingie katika mfumo huo, mamangu mwanamke Dodoma anapigwa chuma 4 mapema tu asubuhi mesa ya kwanza, anapigwa bomba 4 anarudi nyumbani. Lazima uangalie quality aliocheza mechi dhidi ya Azam FC, ambao ukiangalia performance dhidi ya Azam ambao kidogo unaweza ukai compare na wao Dodoma Jiji, kwamba kwa kuwa Azam FC wanacheza hivi, quality ya Azam na sisi ni somehow, yani ni kama kuna kitu fulani hivi ambacho tuna kigain. Lakini ukisema uchukue quality kile alichocheza na Mamelodi Sundowns, kwa sababu ukiangalia kwenye soka la Tanzania hakuna timu ambayo ina quality kuliko Mamelodi Sundowns. Hata ukichukua Afrika nzima, vilabu vyote vya Afrika, Mamelodi Sundowns ndio timu pekee ina quality kubwa zaidi barani Afrika. Sasa ukisema unataka kujaa kwenye mfumo wao kwamba watazame zaidi aina ya mfumo ambao moja kwa moja watakaotumia, wanaweza wakakupoteza zaidi ndani ya uwanja. Wao watengeneze mifumo yao tofauti ambao wanaamini zaidi wanaweza kwenda kupata matokeo. Na kama itatokea Young Africans akatolewa katika mechi ya leo, basi mzani utakuwa umebalance. Yaani mzani utakuwa umebalance kwa sababu mashabiki moja kwa moja wa Simba Sports Club watakuwa wanafurahi kwamba si haba sisi tumetoka, lakini pia vile vile kwamba Young Africans naye pia katoka. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wa Simba kwao itakuwa ni sherehe kubwa zaidi kwamba mzee moja kwa moja mimi na wewe sasa tupambane kwenye ligi. Lakini ukiangalia kama Yanga atapita, tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja Young Africans ana kitu kikubwa zaidi cha ziada ambacho anahitaji zaidi kuweza kukipata katika michuano hii ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo inategemeana na robo finali. Kama Dodoma ataenda robo finali, naweza kushuhudia robo finali ambayo itakuwa haina radha fulani hivi, kwa sababu radha ni pale ambapo unapopata timu, yani hizi timu kubwa zote zikawepo mule afu zikaje kukutana. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa zaidi ambacho moja kwa moja unahitaji zaidi kuweza kukiona. Lakini kama Dodoma Jiji ndo anapita, ukiangalia bado Dodoma Jiji acheze na Mashujaa, sijui Coastal Union acheze na nani, unaona haiwezi kuwa na radha. Yaani hapo tu moja kwa moja uta mention tu kwamba wa kuchukua ubingwa unampa Azam FC. Kwa hiyo kama Yanga atatolewa leo, mfano akatolewa leo Young Africans, basi Azam FC atakuwa bingwa wa Azam wa michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup. Kwa sababu sijaangalia hapo timu ya kuweza kumfunga Azam FC. Lakini kama Yanga ataingia katika hatua hii ya robo finali, basi moja kwa moja na yuna finali ya CRDB Bank Federation Cup ambayo itakwenda kukutanisha Young Africans na Azam FC. Na hapo sasa itategemeana na kwamba Azam FC watakuwa wamejiandaaje kuhakikisha kabisa kwamba wanafanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Kile ambacho walikipata kwenye mechi iliyopita ya ligi kuu, najua wataweza kukipata kwenye FA. Huko sasa ni mahesabu ambayo tunaita mahesabu ya kiwaki, ambayo moja kwa moja yanaweza yakatimia ama yanaweza yasitimie. Lakini tukirudi katika nyanja nyingine tofauti zaidi ya aina ya uchezaji ambayo moja kwa moja Dodoma Jiji wanapaswa zaidi kuweza kuonyesha, ni kwamba ile mechi ya kwanza, ile mechi ya kwanza ambao walicheza wakiwa CCM Jamhuri pale Dodoma, wakaruhusu goli 1-0. Na ile game ya pili ambayo moja kwa moja walicheza na Young Africans katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, aina mfumo ule ule, aina mfumo ule ule moja kwa moja watumie katika mechi ya leo. Kuna kitu kikubwa sana ambacho wana uwezo kwenda kukipata kama watakuwa makini zaidi.
kwa sababu unaweza kutumia mfumo ule ule afu wachezaji wako performance ikakataa ndani ya uwanja. Ikikataa ndani ya uwanja performance, tafsiri yake ni kwamba uwezekano wa wewe kutubua kwa juu mechi itakuwa ni mgumu zaidi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo moja kwa moja unapaswa zaidi kuweza kuvitazama kwa pande wa Dodoma Jiji, lakini pia vile vile unaweza kacheza kwa mahesabu. Kwa mabwana, sisi tunachokihitaji zaidi kwa sasa tuone namna gani ambavyo tunafanikiwa kuweza kupata matokeo. Kama tutafanikiwa zaidi kupata matokeo katika mechi ya leo moja kwa moja tunaweza kwenda kutoa ubingwa, kwa sababu kiangalia katika hizi timu nyingi, moja ya malengo yao makubwa zaidi ni kuweza kucheza kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ujao, kwa sababu Tanzania tunapeleka timu nne. Kwa kila mtu anaona kuna hiyo fursa ya kuweza kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini lazima tuweze kwenda huko na timu ambazo zina kikosi kikubwa zaidi. Huwezi kwenda kwenye michuano ya shirikisho Afrika afu unakwenda unapeleka timu ambayo ina kikosi chenye thamani ya milioni 150. Milioni 150, yani ni ngumu zaidi wewe kuweza kupata hata nyumba. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo lazima moja kwa moja waweze kujipanga na kuona namna gani ambavyo watatengeneza faida kubwa zaidi ya kuweza kufanikisha kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Sina shaka na uwezo ambao wako nao Young Africans, kwa sababu ndio timu ambayo inapewa advantage kubwa zaidi. Yaani saizi kumwambia mtu kwamba yani Yanga atafungwa na Dodoma Jiji, inawezekana mtu akakushangaa zaidi kwamba hizo akili zako za sabuni umezitoa wapi. Yaani ukamwambia mtu Yanga anafungwa na Dodoma Jiji, mtu anaweza akakwambia hizo akili zako za sabuni umezitoa wapi. Lakini ukimwambia mtu kwamba Dodoma Jiji atafungwa na Yanga, mtu atakwambia yes. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi anavitazama. Anaangalia ubora, performance ya wachezaji, quality ya wachezaji, afu moja kwa moja umuhimu pia wa hizi timu, malengo. Yani ina favor zaidi kwa pande wa Young Africans. Lakini ukiangalia kwa mfano tu kama hata mechi ya jana kati ya Mashujaa dhidi ya Simba, kila kitu kilikuwa kinabeba zaidi Simba Sports Club. Lakini end of the day, ndani ya pitch kilichotokea ilikuwa ni surprise kubwa zaidi kwa watu wengi kulikweli. Wengi hawakutegemea kama Mashujaa angefanikiwa zaidi kuweza kumpeleka Simba mkoleni. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba alipoteza mbele ya Mashujaa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kwenye hizi timu wenyewe wamekuja na plani moja. Wanasema kwamba sasa hivi kuna wamekuja na operation tokomeza timu kubwa. Sasa hivi kuna operation inaitwa operation tokomeza timu kubwa. Kwa kama mlikuwa mjui ndo muelewe. Sasa hivi kuna operation inaitwa operation tokomeza timu kubwa ambao tayari Simba kashatolewa jana. Kwa kilichobaki sasa ni Young Africans. Na hata katika tua robo finali ikipangwa, ikitokea Yanga katolewa, basi moja kwa moja atakayepangwa na Azam FC, basi kuna asilimia kubwa zaidi Azam kuweza kutolewa. Kwa hiyo kuna hiyo kampeni ya tokomeza timu kubwa, operation tokomeza timu kubwa. Na hii tuliona hata kwenye ile AFCON kwamba kulikuwa na ile operation, nasema operation tokomeza Waarabu, ikabamba na ikafanikiwa. Watu wengi zaidi waliweza kuifurahia ile kampeni. Lakini kwa sasa kampeni ambayo ipo, ambayo moja kwa moja mashabiki lazima wapase kuelewa, ni kwamba sasa hivi kuna kampeni tokomeza timu kubwa. Kwa wewe shabiki wa Simba, wewe shabiki wa Yanga, lazima uelewe kwa sasa kuna operation tokomeza timu kubwa. Kwa bwana, kama ukujipanga au ukiona katika mechi kama leo umekamiwa, wewe wala usiwaze, kwa sababu hizi timu za madaraja ya kati wameamua kuja na design hiyo, wameamua kuja na kauli hiyo. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo sio operation tokomeza timu kubwa, unaachana nayo, tunachoangaliwa zaidi ni quality ambayo unakwenda kuionyesha. Kocha Gamondi sawa akatumia back 3 katika mechi ya leo, lakini unajaribu kutazama zaidi ni kwamba kuna kitu kikubwa ambacho anahitaji zaidi kuweza kunufaika. Niwe bora katika eneo langu la ulinzi. Nikiwa bora katika eneo langu la ulinzi, tafsiri yake ni kwamba nitakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuwa bora katika eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Mfano kwenye mechi dhidi ya Mamelodi alichokuwa na kiomba yetu kwamba eneo lake la ulinzi liwe bora, ndio maana alitumia mabeki watano. Lakini katikati aliamini kwamba aina ya viungo ambao liko nao, katikati na viungo wa kutosha, mbele na watu ambao wanaweza kunipa msaada. Kwa hiyo haikuwa shida sana kwa upande wake. Na ndio maana hata ukiangalia katika game hii anachokitazama zaidi yeye ni kwamba niwe bora tu katika eneo la ulinzi. Hawa watu watatu, Gift Fred,
Ibrahim Bak Abdullah Hamadi pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa watu wakiwa bora, tafsiri yake ni kwamba eneo la kiungo mpaka idara ya ushambuliaji mimi mechi na kwa nimeshaimaliza kabisa, na anatulia na kunywa juice leo hidi, anaendelea kula biriani la kutosha. Lakini kama eneo la ulinzi la Young Africans halitokuwa bora, tafsiri yake ni kwamba mechi itakuwa ngumu zaidi kwa pande ya Young Africans, ambapo utakuwa unamtegemea zaidi goalkeeper Jigui Diara. Na katika upande wa goalkeeper kuna kwaga pia inategemeana pia, kwa sababu siku ambayo unaamini kwamba goalkeeper wako ana uwezo kwenda kukupa kitu kikubwa zaidi ndani ya uwanja, alafu unafika ndani ya pitch anashindwa kuwa bora, ina maana moja kwa moja mechi inakuwa ngumu zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo unahitaji ubora uwe mkubwa katika maeneo yote, kwanza katika eneo la goalkeeper, watu wasivimbirwe zaidi hizi naneo hizi pilau unakula kidogo, ili mechi ikishamalizika moja kwa moja una uwezo sasa kwenda kupiga biliani jingi. Na kama mtu ametungi kama kina Mkude, moja kwa moja unakwenda zako viti virefu, unaenda tu kujitupika tu wa maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini haitakiwi kuweza kuidharau zaidi mechi hii. Lakini pia vile vile ukiangalia kama itatokea, unajua msimu huu unaweza kukawa kuna vice versa nyingi sana, kwa sababu ukiangalia Young Africans katolewa kwenye Champions League, hana ubingwa wa Ngao ya Jamii. Ikitokea katolewa kwenye FA, tafsiri yake ni kwamba atakuwa amebakiza taji moja. Na ikitokea kwa sababu ya Mungu mengi, ikatokea Young Africans kashindwa kubeba ubingwa wa ligi, ina maana moja kwa moja kuna asilimia kubwa zaidi ya Miguel Gamondi akapewa thank you, kwa sababu atakuwa ameshindwa kuweza kutimiza malengo ya klabu. Kwa malengo ya klabu ilikuwa manne, kwa hiyo kwamba yote kipungua ama yote kikosikadika, moja kwa moja Gamondi atakuwa anaenda kuambia nini wana Yanga wakamuelewa. Kwa ni miongoni mwa maswali mengi zaidi ambayo anajiuliza, na ndio maana kila mechi kwake anaichukulia kama finali, kwamba vyovyote takavyokuwa tupambane zaidi ndani ya uwanja, kila mtu ajue namna gani ambavyo anapaswa zaidi kuweza kucheza. Japo sawa tuna mechi zingine ngumu ambazo moja kwa moja kimsingi zinakuja mbele yetu, tuna mechi za ya ligi dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini pia vile vile na taarifa ambayo niko nayo kwa msimu ujao, ili neno Singida litakuwa lipo, itakuwa inafahamika kama Fountain Gate Football Club. Lakini pia vile vile wanakari ya Kodabi, pote hapo unahitaji zaidi kila mchezaji awe bora na uweze kupata zaidi matokeo. Kwa hiyo mtihani ni kwao Miguel Angel Gamondi, ya kuweza kuwapeleka katika kile kilindi cha mafanikio wachezaji wa Young Africans kwa ujumla, lakini pia vile vile na mashabiki wake wote kwa ujumla, kama wanaweza wakafikia hatua hiyo. Lakini kwangu mimi bado binafsi sina doubt na moja kwa moja na quality ya Young Africans. Mimi namuona zaidi Young Africans anashinda katika mechi ya leo. Yani ikitokea akapoteza, ndo pale pale tunasema mpira wa miguu una kejeli nyingi zaidi na una matusi mengi sana sana. Lakini ukiangalia Dodoma Jiji ni kama wamedhamiria zaidi game, hadi kama wameipania kweli kweli. Hata nilikuwa najaribu kuangalia katika mazoezi ambayo wanayafanya Dodoma Jiji, unajua kwenye ile warm up walichokifanya wakati wanaingia uwanjani kwenye kufanya warm up, yani magoli kipa amepita pembeni. Yaani unajua ile unatakiwa moja kwa moja uunganishe uingie uwanjani. Wao wamepita kwenye ile touch line pale. Wanakimbia papa papa. Alafu wamefika kwenye mstari wa katikati ule ambao unagawa eneo la katikati ya uwanja, ndio wameingilia pale papo. Sasa hizo tunaziita unaweza kusema mindset game, ukaita pira tamaduni, kwa sababu sisi tuna tamaduni zetu za mpira wetu wa kinchi kama nchi, alafu tuna utamaduni wetu wa mpira mbungi la Kiafrika kama Afrika. Kwa hiyo unahitaji zaidi kukuta mabadiliko mengi zaidi ambayo binafsi na yaoda yakiweza kupatikanika katika mchezo leo. Kule YouTube Daniel Laser anasema vipi kaka, tarehe mechi saa ngapi? Mechi saa 2 ndugu yangu, muda si mrefu kutoka sasa. Junior Mnyama TZ nimekuona. Musi Nisha anasema Eid Mubarak kwa Watanzania wote. Sifuni Robert anasema kata deni, anasema na kusalimu bro, anasema yani hiyo kampeni tokomeza timu kubwa ipo, ila sio kwa Yanga hii iliyojeruhiwa na dhuluma za Afrika Kusini. Kuna timu itanyoka tarehe 20. Juma Hamad anasema game of chance, hata Mashujaa FC waliwafunga Simba, kwa hiyo na leo ndiyo hivyo, Dom anaweza kuona mwezi.
Tambi Maduo anasema kaka Tadeo anasema kwema ndugu yangu anasema ni kweli Aziz Ki ameongeza mkataba Yanga au ni maneno tu hajaongeza bado. Arifu Sefu anasema mkurugenzi wa Dodoma Jiji amesema yeye ni mkurugenzi asemi ni mkurugenzi wa nguruwe. Sasa leo tutamfunza nguruwe upigwa vipi. Du, haibu sawa. Aisha Kishingo nimekuona. Sema Yanga nasema nifurahishe leo. Nimekaa nasema nimekataa kwenda kutembea ujue. Au sio? Lakini pia vile vile ukijaribu kuangalia kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club ambao vile vile katika kikosi chao sidhani kama kunaweza kukaa kuna mabadiliko makubwa zaidi ya kiufungaji, kwa sababu mpaka sasa unaangalia wafungaji wa magoli ya Yanga mpaka sasa kwenye EFA, Clement Mzize ana goli 4, Joseph Gede ana goli 2, Jonas Mkude ana goli 1. Lakini ukiangalia kwa upande wa Dodoma Jiji anaongoza kwa magoli ni Yasin Mgaza ana goli 1, Hassan Mwaterema ana goli 1, Edi Kipagwili ambaye naye pia vile vile ana goli 1. Kwa hiyo ukijaribu kutazama moja kwa moja wachezaji wa Dodoma Jiji kwa hawana magoli mengi. Yaani wachezaji watatu wanaunda goli 3. Huku kwa upande wa Yanga wachezaji watatu wameunda goli 7. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Young Africans wamekuwa bora zaidi katika swala zima la kuweza kufunga kuliko hata kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club. Na ndicho kitu ambacho moja kwa moja unategemea zaidi kuweza kukiona ndani ya uwanja. Na ndicho kitu ambacho moja kwa moja mimi na kitarajia zaidi kuweza kukiona katika mchezo wa leo. Lakini vitu vya kuangalia kwa haraka haraka kwa upande wa Dodoma Jiji ni yale madhambi ambayo mara nyingi wamekuwa kiafanya. Unajua kuna madhambi ambayo yanakuwa ni hatari zaidi. Ukifanya madhambi nje ya boxi, lazima umwangalie na mpinzani ambao unayocheza naye. Ukicheza na watu kama Young Africans, kuna watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi kupiga mipira ya kutenga. Watu kama kina Stefan Aziz Ki. Sasa unapokuwa unafanya madhambi nje ya boxi lako, either mita kuanzia mita 20 mpaka mita 30 hapa, ina maana moja kwa moja unatengeneza zahma kubwa zaidi katika lango lako. Kwa hiyo lazima pia vile vile waweze kujipanga kwa asilimia kubwa zaidi kuona jinsi gani au namna gani ambavyo watafanikiwa zaidi kuweza kuidhibiti Young Africans katika mchezo wa leo. Sina shaka kwenye hilo. Lakini pia vile vile kwa Francis Barasa, nataka nione naye pia kwenye aina mbinu zake, yani ana mbinu kiasi gani ambazo moja kwa moja zinazoweza kwenda kuachachafia zaidi wananchi Young Africans, kwa maana kwamba kwenda kumpa wakati mgumu zaidi Miguel Angel Gamondi, kwa sababu kuna wakati pia unabidi uwe na mbinu ambazo moja kwa moja ukianza nazo kidogo unaweza kumpa wakati mgumu zaidi mpinzani ambao unakwenda kukutana naye. Lakini ukiwa na mbinu za kichovu, tafsiri yake ni kwamba Yanga atakufunga tu. Na ukiangalia Gamondi anaamini zaidi katika kujitoa zaidi kwa wachezaji wake. Ile fighting spirit ya wachezaji wake ndiyo ambayo moja kwa moja yeye anayoiamini. Kwamba wachezaji wangu watanipa iki na iki na iki na iki ndani ya uwanja. Na hicho ndicho ambacho moja kwa moja nategemea zaidi kuweza kukipata. Hana kitu kingine ambacho unaweza kusema Gamondi anakitegemea zaidi, kwamba wachezaji wangu wasipokuwa na performance bora labda nitapata matokeo kwa njia nyingine. Hapana, anaamini kwamba wachezaji wake wote wakiwa bora, yani ndani ya pitch kila mchezaji akatoa ile percentage aliyokuwa nayo, aidha kila mtu akampa asilimia 70-70, asisikia akatoa asilimia 70, Mzizi asilimia 70, ukiangalia mtu kama Augustin Okra Magic asilimia 70, pia vile vile Maxim pia Zengeli asilimia 70. Tafsiri yake ni kwamba anategemea kuweza kupata matokeo yaliyo juu zaidi. Lakini kama wachezaji watatoa performance chini ya asilimia 50, tafsiri yake ni kwamba alafu Dodoma Jiji wakatoa performance, wachezaji wa Dodoma Jiji wakatoa performance kuanzia asilimia 75 na kuendelea, ina maana moja kwa moja Young Africans atakuwa na mechi ngumu zaidi kuliko Dodoma Jiji Football Club. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka, tukirudi katika ile scenario ya kusema kuna kuchoka, kwamba timu imetoka kucheza Champions League, imerudi haijapata muda wa kupumzika, imeingia katika game hii, unahitaji zaidi wachezaji wote waweze kuwa strong zaidi, yani wote wawe imara zaidi, wakupe performance bora ndani ya uwanja, tofauti zaidi na Dodoma Jiji ambao kiangalia kwa pande Dodoma Jiji wamekaa muda mrefu zaidi, hakuna mechi ya ligi, hakuna mechi ya FA, walikuwa wanaendelea tu na mazoezi yao. Kocha alikuwa anajaribu kuingiza mbinu zake ambazo anaamini moja kwa moja zinazokwenda kumpatia zaidi matokeo. Kwa hiyo ni jambo ambalo moja kwa moja linaweza
alikaleta surprise kubwa zaidi katika mchezo wa leo, lakini pia vile vile unajaribu kuangalia katika maeneo pia mengineyo ambayo moja kwa moja kimsingi kwangu mimi binafsi na nategemea ama nataraji zaidi kuweza kuyaona kwa upande wa Young Africans. Vitu pekee ambavyo nategemea zaidi kuweza kuviona kutoka kwao ni namna ambavyo moja kwa moja kila mchezaji atakavyoenda kuperform zaidi ndani ya pitch. Lakini ukiangalia kwa upande wa Dodoma, kocha angalia kocha Barasa alivyokuwa Kagera Sugar, alikuwa bora japo si sana, lakini pia vile vile hakufanikiwa zaidi kuweza kutimiza 100% yale malengo ambayo Kagera alikuwa anahitaji. Lakini ndani pia Dodoma Jiji unaona kuna mechi nyingine nakupa matokeo mazuri, mechi nyingine ndio hivyo, anaenda game zingine kadhaa na kutoka sare, zingine anashinda, nyingine anapoteza. Kwa hiyo hajafanikiwa kupata ile performance muendelezo ambayo moja kwa moja ina uwezo mkubwa zaidi wa kwenda kumpatia matokeo mazuri. Kwa hiyo katika mechi bado moja kwa moja itakuwa ni ngumu zaidi kwa upande wao, kwa maana kwamba kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club licha kwamba wako nyumbani, lakini kuna ile kauli tunasema kwamba Young Africans anaga cha nyumbani wala ugenini. Yaani yeye popote kambi analuka na wewe na anapata zaidi matokeo. Lakini lazima dhana hiyo pia iweze kufa kwenye mpira wa miguu. Lazima tutoke katika dhana hiyo. Na kwenye kutoka katika dhana hiyo, lazima tuje katika dhana nyingine ambayo moja kwa moja tunaamini itakuwa inaleta mabadiliko makubwa zaidi. Na hiyo dhana ni namna ambavyo hizi timu zingine za kati hizi zisiwaogope hizi timu kubwa. Kwa sababu unakuta hizi timu zingine zinakwenda kucheza, najua naenda kucheza na Yanga, sijui naenda kucheza na Simba. Aora kabisa kwamba hizi timu kubwa anashindwa kupata matokeo, anaingia akiwa na uoga mkubwa zaidi. Hii biashara moja kwa moja inatakiwa isiwepo. Yaani unaenda kucheza na Yanga, unajua kabisa nacheza na Yanga kama ninavyocheza na KMC, nacheza na Yanga kama ninavyocheza na Singida Fountain Gate, kama ninavyocheza na Yefu, kama ninavyocheza na Kagera Sugar, kama ninavyocheza na Mtibwa. Japo tahadhari zaidi inapaswa zaidi kuweza kuchukuliwa kwamba sawa nitaingia katika mechi kama hiyo nikiwa najua kwamba ama nikiweka ile akili ya kusema nacheza kama ninavyochezaga na timu zingine, lakini lazima kwenye kichwa changu alam iweze kugonga kwamba Richard nitacheza kama timu zingine, lakini lazima nihakikishe kabisa kwamba hawa wanaocheza nao ni Young Africans ambaye ndo bingwa mtetezi wa kombe hili. Kwa hiyo heshima ya kumheshimu zaidi mpinzani lazima iwepo kwa asilimia kubwa. Mwezi anasema, Mwezi kutoka Goma Kongo anasema nakufuata vizuri, naomba na anasema naomba viongozi wa Yanga anasema tumpe Gamondi muda, kuna kitu kwake. Anasema naipongeza Mazembe kwa kushinda, kwa ushindi ya leo, haya boda sawa. Rombo Boy anasema kama kawaida, anasema tunawafuturu. Shaban Daudi anasema kaka tena, anasema Dodoma Jiji hawezi kumfunga Yanga, labda kucheza faulo tu kaka. Anasema tunakula zabibu saa 2 usiku. Bech Jordan anasema vipi Tadeo Presi ya Dube atasajiliwa Yanga? Duu hiyo sasa niulize baadaye. So sasa hizi hiyo ndugu yangu maswala Dube hayo baadaye. Baadaye sio sasa hizi. Sasa hizi sio kidogo, sio muda wake. Lakini pia vile vile kwa vitu vingine vya kuzingatia kwa upande wa Dodoma Jiji katika mechi hii kwa haraka haraka, wasishindane na Yanga kwa sababu moja ya kitu kikubwa zaidi ambacho wako nacho Young Africans, huwa wanapenda sana kucheza na timu ambayo inashindana. Kwa maana kwenye kushindana tukiwa tuna maana ya kwamba kupishana. Yanga anapenda sana kucheza na timu ambayo inafunguka. Kwa maana wewe ukiwa unafunguka na yeye moja kwa moja akiwa anafunguka, anaamini na uwezo wa kwenda kukufunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mianya mingi zaidi wewe utaiacha itakuwa wazi. Ndicho kitu ambacho moja kwa moja Young Africans amekuwa akikitegemea zaidi kuweza kukipata. Kwa maana ya kwamba ukiwa unafunguka, tafsiri yake kule nyuma kwenye kama umekuja na mabeki wanne, ina maana fullback namba 2 namba 3 wote watapanda. Wakipanda katikati viungo wa ili kuweza kutengeneza ile balance zaidi ya timu ya kutafuta zaidi matokeo. Tafsiri yake ni kwamba katika viungo wa katikati nao pia watakuwa wanatoka kujaribu kufanya nini, kufanya placing. Sasa wote mkiwa mnafunguka, ina maana moja kwa moja unawafanya sasa Young Africans na wao kuweza kusema kwamba wao hichi ambacho tulikuwa tunakihitaji, na sisi sasa hebu tutoke. Na sisi tufanye nini? Tutoke, kwa sababu kule mbele ina maana
watu kama kina Ziziki watakuwa wanajua acha nipige pasi ya mwisho nafika. Watu kama kina Max pia zingine watakuwa nakimbia wanaingia kwa urahisi ndani ya boxi. Watu kama kina Augustin na Uklamachi watakuwa wana uhuru wa kuingia zile ndani ya boxi kujaribu kufanya majaribio aidha kupiga mipira nje ya 18 wakiwa naamini kabisa kwa moja kwa moja wana nafasi zaidi ya kuweza kupata goli. Ni kitu ambacho moja kwa moja Dodoma Jiji hawapaswi kuweza kuwa nacho. Lakini kuna formula moja ambayo iangalie. Hiyo moja kwa moja inaweza ikawapa matokeo. Waangalie ile mechi ambayo Yanga alicheza na Mamelodi. Asimwangalie Mamelodi alicheza nini. No. Waangalie Yanga alichezaje. Yaani Young Africans alifanikiwa vipi kumdhibiti Mamelodi Sundowns kwenye ile game. Moja njia ya kwanza ambayo Young Africans alifanikiwa kumdhibiti Mamelodi Sundowns, si ndio? Kuweka mabeki wangapi? Watano nyuma. Ambao mabeki hao kimsingi hakukua hata na mmoja ambaye alikuwa anapanda. Hakukua mbaye alikuwa anapanda. Licha kwa Mamelodi walikuwa na miliki mpira, walikuwa wanasubiria Yanga waje upige zile long balls, lakini Yanga hawakufanya kitu hicho. Kwa Dodoma Jiji pia anaweza akafanya hivyo. Juma ukaweka mabeki wako labda watano. Akiweka mabeki watano afa anatulia. Ile mipira ile ya kunyapia nyapia Dodoma ya Young Africans kujaribu kutaka kufungua ukuta wa Dodoma Jiji, wao watulie. Ngali unatulia vile vile, pige pasi safu fupi, watarudi nyuma, watafanya hiki, watafanya hiki, lakini iwe marufuku kwa Dodoma Jiji kuweza kusema kwamba tutoke sasa moja kwa moja kwa sababu Yanga anapiga pasi fupi fupi na sisi tutoke tujaribu kufunguka. Yaani ukijaribu tu kufunguka, yaani ndani ya dakika 5 6 Yanga anakupiga bomba mbili za faster sana. Yaani Dodoma wakisema wafunguke tu shwa, yaani dakika 2 nyingi, yaani ndani ya dakika 15 anapigwa bomba mbili za faster mno. Yaani bomba mbili za faster kabisa, shwa shwa inaingia afu shughuli ndio inakuwa imemalizika hapo. Lakini pia vile vile Young Africans nayo pia kuna vitu ambavyo wanapaswa zaidi kuvitazama. Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa mabeki wazuri sana. Hakuna sijua ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni miongoni mwa mabeki super. Lakini changamoto Bakari Nondo Mwamnyeto mzito. Mipira hewani ile ya vichwa mzito. Kusema kwenye kukimbia hapa akiwekewa na mtu kama Hassan Mwaterema tukimbizane mzito. Lakini ukitoka hapo pia vile vile unaangalia kwamba jaribu kwenye kupiga tackling mzito. Kuna wakati mwingine Bakari Nondo anakuwa na game mechi na mkataa ndani ya uwanja. Anafanya makosa mengi kulikweli. Anaweza akatoa boko ndani ya boxi lake na kwake akaona ize. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa njia kubwa zaidi ambayo moja kwa moja wana uwezo wa kuitumia Dodoma Jiji, kwamba upande pekee ambao utakuwa mzuri zaidi kwetu kupita ni upande ambao moja kwa moja Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukisema unataka kupita upande wa Ibrahim Bak Abdullah Hamadi atakufanya kitu kibaya. Lakini ukimwangalia upande mwingine ni Gift Freddy. Of course sawa, Gift Freddy ana uwezo huo wa kwenye kukaba zaidi, lakini sio beki ambao unaweza kumpa 100% kusema kwamba hapa sasa na mtu ndani ya katika eneo hili. Lakini inawezekana kabadilika. Kocha akasema Gift Freddy, hebu niende sogea pembeni. Leo ucheze kama namba 2. Afu katikati hapa cheze Ibrahim Bak na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ili makosa ambayo anayafanya Bakari Nondo Mwamnyeto ya clear, yani mtu wa kuclear kwa haraka zaidi awe Ibrahim Bak Abdullah Hamadi. Ili eneo la ulinzi huko kuwe na usalama wa kutosha. Kwa sababu hata wewe Gift Freddy, na maana ukisimama kama fullback namba 2, ngoma ikakukataa zaidi inakuwa sio haba. Inakuwa sio haba kwamba atafanyika mistake, lakini kuna watu ambao wana uwezo kina Ibrahim Bak watasogea na moja kwa moja kuja kufanya kitu. Lakini sio ufanye makosa katika eneo la mwisho, kwa sababu unajua beki wakati kifanya makosa tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja mchezaji wa timu pinzani anayekwenda kumtazama ni golikipa. Ukiwa na golikipa face to face unapewa 99% kuweka mpira kwenye wavu. Alafu 1% hiyo ndo kukosa. Either golikipa akacheza, either umetoa nje. Lakini 99% unapewa advantage kubwa zaidi ya kuweza kushinda. Kwa hiyo unahitaji zaidi kuona mabadiliko hayo moja kwa moja ya kiuchezaji. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa muda unaozidi kutotopa mkono, zimesalia takriban dakika 10, tukapinduke huko, kila mtu ajue anabeba msalaba wake design gani. Vitu vya kuzingatia ni hivyo kwa upande moja kwa moja wa Young Africans. Lakini ukiangalia katika upande wa Nixon Kibabage,
anawezo huo. Kibabage anawezo kucheza namba 3, 7, anawezo kucheza namba 11. Sio wa kumtegemea kucheza katika eneo namba 9. Lakini uwepo mtu kama Clement Mzize kule mbele, mmoja wa washambuliaji ambao kimsingi anakupa kitu kikubwa zaidi ndani ya uwanja, matumizi ya nguvu yako bora sana kwa upande wake. Ila changamoto kubwa zaidi ambayo moja kwa moja anakunyima. Sawa bwana. Yaani changamoto kubwa zaidi ambayo moja kwa moja anakunyima Clement Mzize ni katika engo moja tu peke yake. Anakuwa mtu mwenye papara anapokuwa na mpira ndani ya boxi. Sifa mshambuliaji tunasema unatakiwa usiwe na papara ndani ya boxi. Unapokuwa na mali ndani ya boxi ndio sehemu pekee ambapo unapaswa kuwa na utulivu. Yaani wewe ni mshambuliaji wa mwisho. Mali ipo kwako. Inabidi uwe na utulivu wa kutosha. Ukiwa na utulivu wa kutosha, tafsiri yake ni kwamba ukiwa na utulivu wa kutosha unapinda ndani ya boxi, ina maana mtu yote mchezaji wa timu pinzani kufanyia madhambi, mwamuzi moja kwa moja anafunika tuta kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho, alafu mpira uko nao. Lakini ukiangalia Mzizi akiwa na mpira ndani ya boxi ukutapapala, mara kafanya hiki, yaani anashindwa kutulia. Hasa dobana unakuta muda mwingine mashabiki wa Young Africans huwa wanapenda sana wanapokuwa na mtu kama Zuzu wa Pacome, kwa sababu ukimwangalia Zuzu wa Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao anapokuwa na mpira anakuwa na utulivu ndani ya box. Anajua kabisa kwamba nipo katika eneo la kujidai, ambalo eneo hili moja kwa moja mimi natakiwa niweze kukwamisha zaidi mipira kwenye wavu. Kwa hiyo anakuwa na enjoy zaidi. Ndio hicho kitu ambacho kocha Gamondi anapaswa kumuelekeza kwa kiwango cha hali ya juu zaidi mtu kama Clement Mzize. Augustine Okra Magic kwa ambaye anacheza upande wa pembeni, kwa maana kama anacheza winga. Tangu akiwa Al Hilal Omdurman 2017 alicheza Emelec ya Sudan 2016 ile Beckham United ya Ghana alikuwa kwenye kiwango bora zaidi. Lakini pia vile vile moja kwa moja uniangalia kucheza katika kwa maana kwamba ndani ya Simba Sports Club, of course hakuwa bora sana, lakini unaangalia ndani ya Young Africans kuna kitu cha ziada zaidi ambacho moja kwa moja najaribu kukupa Augustine Okra Magic, ambacho binafsi kwangu mimi naona kabisa kwamba yeye pamoja na Max Nzengeli kucheza katika upande wa mawinga wanakwenda kukofa kitu kikubwa, kwa sababu ukiangalia Max ana kasi, anaweza kutembea mabeki wawili watatu, anaweza kuforce kuingia ndani ya boxi, mzuri kwenye kupiga nje ya 18. Augustine Okra Magic ni mzuri kwenye kupiga mipira kutenga ya faulo, anaweza kuforce kuingia ndani ya boxi akafanya kitu, anaweza kutembea mabeki wawili watatu, ana speed. Hivyo ni vitu vyote ambavyo Augustine anakupa, lakini pia vile vile Max pia Zengeli anakuofa. Uwepo wa Stefan Aski nyuma yao, attacking midfielder au playmaker namba 10, au watu watatu unategemea kuweza wakimlisha zaidi Clement Mzize, huku akipata faida nyingine kubwa zaidi kutoka moja kwa moja kwa mtu kama Showboy pamoja na Mudathiri Yahya Basi, ambao moja kwa moja hawa watakuwa zaidi na mpira. Wanapokuwa na mpira wana uwezo kuweza kufanya kitu kwamba kumrahisishia majukumu Stefan Aski, kwa sababu kama Dodoma Jiji wachezaji watakuwa wanamkamia zaidi Stefan Aski, tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja hawa waliokuepo ambao tunamzungumzia mtu kama Mudathiri pamoja na Showboy wanapaswa kuifanya hiyo mechi iwe zaidi kwa upande wao, ili kumpa free Stefan Aski aonekane Aski katika yale matukio muhimu ya kuisaidia zaidi timu kuweza kupata magoli, kwa maana kwamba mpata mali Stefan Aski hapo pap unafanya action hapo hapo. Lakini shughuli yote ya kupora mipira, kupiga zile pasi za mwisho nini, yani kila kitu wanapaswa kukifanya zaidi hawa watu wawili, Showboy pamoja na Mudathiri Yahya Abasi. Lakini ukiangalia idadi ya mashabiki ambao moja kwa moja waliojitokeza katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma wamekuwa ni wengi zaidi, kwa sababu inacheza timu ambayo moja kwa moja ni pendwa ya mashabiki wa Young Africans. Sasa bila kupoteza wakati, mambo yasiwe mengi sana mabibi na mabwana, ndio hivyo tena, tafanyaje ndugu zangu, tutoka shule dakika 45 za kipindi cha kwanza ambao tutakwenda kutoa matumaini.
Karibu sana katika uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma. Karibu sana katika show za CRDB Bank Federation Cup. Karibu sana katika mechi nzito kabisa hii ambayo moja kwa moja Dodoma Jiji wanahitaji zaidi kupata matokeo na kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup. Hili hatua ya 16 bora, uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma umetapika, mashabiki wakiwa wamejaa kasi na kusi, wakiwa na miri kabisa kwamba chochote kinaweza kikatokea katika mchezo wa leo. Idadi kubwa zaidi ya mashabiki ambao wamejitokeza, wengi wao wamevaa jezi ya njano na kijani, wakimaanisha ama wakitarabaisha ule uyanga umekorea zaidi. Lakini pia vile vile lazima pia upate kufahamu kwamba katika mji wa Dodoma asilimia kubwa zaidi mashabiki wao ni wa Young African Sports Club. Ukiwa uwanja umetapika zaidi, timu zikiwa zinasubiriwa kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kuanza kampeni ama safari hii ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mabibi na mabwana, hii ni shughuli nzito mno baada ya jana Simba kuaga katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Sasa watu wanataka kuona Young Africans na wao moja kwa moja wataaga au wao wataendelea na kampeni hii wakiwa na mabingwa tetezi wa michuano hii ya FA. Mimi ni Tade Cosmas, utakuwa nami katika maelezo ya dakika zote 90 moja kwa moja kutoka katika uwanja CCM Jamhuri hapa Dodoma. Musa anambia timu zije uwanjani. Kikubwa timu zije uwanjani. Alafu chochote kitakachotokea, hayo tunaita yangoswe. Timu zote sasa mbili zikiwa zinaingia uwanjani, Dodoma Jiji Football Club na Young Africans kama vile jezi zao zile t-shirt rangi ya njano, bukta rangi ya njano na socks rangi ya njano, huku Dodoma Jiji ukiwa umepiga ule blue ukiwa umekolea zaidi. Bukta rangi ya blue, lakini pia vile vile socks rangi ya blue, wakiwa wako tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari hii ama shughuli hii ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kumekuwa na mabadiliko leo katika kikosi cha Young Africans ambacho moja kwa moja kocha Miguel Angel Gamondi ameanza nao, golikipa akisimama kama kawaida Jigui Diara, lakini katika eneo la ulinzi leo kuna mafullbeki ama kuna mabeki watatu ambao ameanza nao, Gift Freddy, lakini pia vile vile yuko Bakari Nondo Mamnyeto na Ibrahim Abdullah Baka Hamadi wakimaliziwa na pamoja kabisa, ambapo namba tatu akisimama Nixon Kibabage katika eneo la kiungo, Stefan Aziziki, lakini pia vile vile Sure Boy na Mudathiri yake ya basi. Idara ya ushambuliaji ikiwa ni ile ile, ikiongozwa na Clement Mzize kama mshambuliaji wa mwisho, lakini katika upande wa pembeni kwa maana upande wa mawinga akisaidiwa na kabisa Gasti na Peter Okra Magic pamoja na Maxim pia Zingiri. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji wao moja kwa moja kocha Francis Baraza ameamua naye pia kuja na mabadiliko kidogo ya mchezo huu. Adeyum Saleh Ahmedi atakuwa na kazi kubwa zaidi kuweza kupambana na wajili wake wa zamani na kuweza kuona kama moja kwa moja atafanikiwa zaidi kuimaliza kampeni hii ya kuweza kuipeleka Dodoma Jiji katika hatua ya robo finali ya michuano ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Utulivu ukiwa umezingatiwa, utulivu ukiwa umezingatiwa. Kikosi cha Dodoma Jiji kianza na mlinda mlango Daniel Mgore, bafu namba 2 Anderson Solomon Kimwedu, 3 Adeyum Saleh Ahmed, namba 4 Agustino Msata, 5 akimaliza Justin Omari Bilali, namba 6 Salimini Idi Hosa, 7 akimaliza Idi Kipagwire, namba 8 ni Rajabu Sefu Mgalula, 9 Arnold Jabri, namba 10 ni Christian Zige na 11 akimaliza Emmanuel Joseph Martin. Nyota zamani wa Dar es Salaam Young Africans itumikia Young Africans msimu 2017, ile Yanga tunaizungumzia, Yanga ya njaa, Yanga ya hahe hihohe hahe. Manaotha timu zote mbili wako pale na magolikipa timu zote mbili. Mwamuzi wa leo ni Omari Mdoe kutoka Tanga, ndiye ambaye moja kwa moja anakwenda kusimamia sheria 17. Manaotha timu zote mbili wako pale. Agustino Samson Sata kwa upande wa Dodoma Jiji, lakini super captain Bakari Nondo Mamnyeto kwa upande moja kwa moja wa Young Africans, wakijaribu kuteta mawili matatu, lakini ile shilingi tayari imekwisha rushwa ili kila mtu ajue anakwenda kuanza katika upande gani. Kamishna mchezo naye pia anasugia akiwa etulia. Sasa kamishna mchezo leo kwanza kibaba, yani kijeba, yani picha linaanza kijeba alafu ana kitambi. Unajua raha ya kuwa mfupi, ukiwa mfupi unatakiwa una faida mbili,
unatakiwa ukiwa mfupi uwe mnene, yaani ule unene ambao sio sana, uwe na kitambi, uwe na kiwalasa, alafu uwe na hela. Sasa wewe mfupi mwembamba, huna kiwalaza, huna hela, wewe ni tapeli. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mtu mfupi unatakiwa kuwa navyo. Hivyo ni vitu ambavyo mtu mfupi unatakiwa kuwa navyo. Hivyo ni vitu ambavyo mtu mfupi unatakiwa kuwa navyo. Unakuwa mfupi, mnene, uwe na kiwalaza, uwe na hela. Lakini wewe mfupi sio mfupi, mwembamba, una kiwalaza, una hela, wewe tapeli. Na hakuna atakayekukubali. Kila kina dada wazuri wote wote aishia kuita shemeji tu. Udada deki zako. Mamuzi yuko pale, Omar Mdoe anaanzisha safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mabibi na mabwana, karibu sana katika uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma. Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Young Africans. Mimi ni Tade Cosmas, utakuwa nami katika maelezo ya dakika zote 90. Goal kutoka Toso, mpira jaribu kuparasa, unafika tena. Haya, Emmanuel Joseph Martin kuweka pita nyuma kabisa kumtafuta Anderson Solomon Kimwedi, mpira kwa nje na moja kwa moja ndio faida kwa upande wa Young Africans. Lakini mwamuzi anasema pana, urusho pita kuelekea katika lango la Yanga. Anderson Solomon Kimwedi ndio mwenye jukumu hilo. Rusha pita la kati na kumtafuta Adori Jabri. Anabamba tizo Petro nje na moja kwa moja ndio faida nyingine tena kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club. Jamani, leo Idi. Lakini Idi ya leo imegeuka kuwa dula. Idi ya leo imegeuka kuwa dula. Yaani hakuna mwaliko, hakuna nini, yani nyao nyao. Anakwenda kurusha ile mpira Anderson Solomon Kimweli. Anarusha mpira juu juu kabla tena kwa gogo kwa tosi vyema. Majari kucheza wenyewe wanaendelea kutakata sana Young Africans. Zizki Stefan. Goga bila uzuri kabisa kwa kitendo kwa shoboja ile kucheza. Ibrahim Bak Abdullah Hamadi. Tamaliza kwa LKB5 Bakari Nondo Mnyeto. Bakari Nondo Mnyeto. Anaanzisha mali uzuri kabisa, amefika kwa Ibrahim Abdullah Baka. Ibrahim Baka anatupa cross moja refu kabisa tena ku goga kwa kotosa na parazo na mpira kibira tena kwa bado Emmanuel Joseph Martin na mpira anadhibitiwa kwa Gift Freddy. Wanaanzisha kwanza kwa Kibakari Nondo Mnyeto. Wanacho endelea kutakata ile weko ya pili. Jigwe Diara anaitambuliza kwa Ibrahim Bak Abdullah. Goga pita katikati Dimba. Salumu Bakari Shoboy midfield kisheti. Anaiweka katikati Dimba kwa kitendo kumuda athiri ya basi na jadi kutambuliza ile mpira ndosha katika tari na chele chele uzuri kweli kweli. Sefu Rajabu Mgalula anapoteza mali. Majaribu kutambaliza mpira Young Africans aliweka chini Maxi Pia Zingiri na moja kwa moja ndio faida kwa upande wa Young Africans. Alichota madhambi. Adeyum Sarehe Ahmedi. Amiri Rashid asema today ndugu Idi Mubarak astaki. Hamisu anasema du haibada sawa. Witi Munisa anasema karibu Dubai kaka today. Shukrani sana. Uletwa Salvius Ernest anasema basi wewe utakuwa hai bwana sawa. Emmanuel Sichore anasema mimi ni Yanga kutoka Zambia. Hai bwana sawa. Aisha Kishingo kidigidigi. Wanaambia wekeni pida hapa. Na moja kwa moja ndipigo follow kuelekea katika lango la Dodoma Jiji Football Club. Kukuta wachezaji takriban watatu kiongozwa na Christian Ziga. Nyota wa zamani wa Biashara United wanajeshwa mpakani. Agustin Peter Okra Magic na Stefan Aziziki. Aziziki Stefan lile jukumu la kwenda kupiga ule mpira wa adhabu amemwachia Agustin Okra Magic, lakini anasema pana. Aziziki kazi ile kwako ile tena mambo tatu haya. Yagurupiga tena goal! What a goal! Huu mchezo huhitaji hasira. Huu mchezo hauhitaji hasira. Ndicho ambacho nikifanya Young Africans. Agustin na Peter Okra Magic. Mapema sana ili tupo close mno. Na ngoma moja kwa moja kenda kuitika katika kamba za Dodoma Jiji. Huu mchezo huhitaji hasira.
huu mchezo hauhitaji hasira. Dakika tatu, Augustin Okra Magic anaandikia Young Africans bao la kwanza. Huu mchezo hauhitaji hasira. Hii shughuli haihitaji hasira. Mapema mno wananchi wa Young Africans wanatakata ugenini, na wao wanaendelea kusema huu mchezo hauhitaji hasira. Huu mchezo hauhitaji hasira. Huu mchezo huhitaji hasira. Ukiwa unaandika hashtag yako, anza na huu mchezo huhitaji hasira. Huu mchezo hauhitaji hasira. Huu mchezo hauhitaji masodoneko. Huu mchezo hauhitaji ngonjera. Na huu mchezo hauhitaji taarabu. Bakari Nondumba Mnyeto goka pita uzuri kabisa tena kwa mdida mlango Jigu Diara. Anajari kuye kamari. Wanasema todoke sasa. Tabadita tena kwa ke Jigu Diara. Miliki wa kabumbuli wao Young Africans taratibu kabisa wanaendelea kusisitiza kwamba huu mchezo huhitaji hasira. Tunatenda kwa Stefan Azizi kina mpira. Azizi kwa Stefan. Baba Teto repeta kwa nje na moja kwa moja kwa faida kwao. Dodoma Jiji. Na taratibu kabisa anakwenda kurusha ile mpira. Ni Anderson Solomon Kimweri. Weka pira uzuri kabisa umefika tena kwa ajili kucheza na bado Agustino Samson Saturday tambariza pira kwake tena kwa Justin Omar Bilali. Justin anaweka pira kwa utuo kabisa kumdaga tena kwa Deumsere Ahmed anawekwa chini. Na Maxim pia Zengeri na mamuzi anasema ni faida kwao kwa pande wa Idudumia. Huu mchezo hauhitaji hasira. Kocha wa Dodoma Jiji Francis Baraza ametulia tuli. Wananchi wanamwambia Idi Mubarak, huu mchezo hauhitaji hasira. Wenyewe nakwambia huu mchezo huhitaji hasira. Ukinuna basi moja kwa moja tapika boga. Wananchi wanasema huu mchezo huhitaji hasira, na kama ukinuna basi tapika boga. Kule YouTube Aisha Misa anasema hashtag huu mchezo huhitaji hasira. Juni Juni anasema kaka anasema tunakula zabibu. Huu mchezo huhitaji hasira. Hauhitaji hasira. Kama unanuna basi tapika boga. Robert Ndebate anasema hashtag hashtag sana kaka Tadeo. Naomba ukumbushe yule mkuu wa mapato wa Dodoma. Anasema hii ndio Yanga. Hai bwana sawa. Huu mchezo kaka hauhitaji hasira. Kama unabisha basi moja kwa moja tapika tango. Ndio wenyewe wanavyosema Young Africans. Wanapata kona Dodoma Jiji. Anakwenda kuchonga kona ile. Anakwenda kuchonga kona ni Idi Kipagwire mtoto Idi nyota zamani wa KMC na Azam FC na Paulisi Tanzania. Ndio kutupa tena kona ile. Ndusha katika tari Gifty Freddy. Bado mpira mbaba tena kwa kona kutosha ni kibila bila uzuri kweli kweli. Haya. Ebano Joseph Martin anjeri kuitambariza mahali imefika tena kwa Anderson Solomon Kimweri. Dusha pira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Daniel Mgore. Tupa mpira moja mrefu sana kwa Mgore Daniel. Gokora kotosi pira mabara jeri kucheza tena kwa Stefan Azizi kena thibitiwa. Bodi bado lipo baba tembea tukuone. Tembea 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 tukuone. Huu mchezo hauhitaji hasira. Kama ulitoka ni wewe. Kibawage Nixon kutana na Munda ile ya Gustino Samson Nsata. Na tafsiri mwamuzi anasema moja kwa moja urusho mpira kuelekea katika lango la Young Africans. Anakwenda kurusha mpira ni Anderson Solomon Kimweri. Huu mchezo hauhitaji hasira hata kidogo. Huu mchezo halaumiwi mangungu wala nani, ila tu hauhitaji hasira. Full stop. Anderson Solomon Kimweri. Goka bila utamu kabisa tena kwa Gustino Samson Nsata na misho pande kwa Justin Omar Bilali. Justin anautupa pira moja mrefu sana weka bila kwenye deep freeze bado endelea kutakata Dodoma Jiji. Tafuta tena kwa Anderson Solomon Kimweri na mpira. Anabamba tieto pira kwa moja kwa moja nje na kwa faida kwa pande tena Dodoma Jiji. Wanasema tucheze kandanda. Kimweri. Arangiria cheze na nani?
Anaigusa pia uzuri kabisa amefika tena kwa ya Eric Pagwire. Kipagwire pia tena kuidi aliwekwa chini mwamuzi anasema nimeiona na moja kwa moja ipigwe foul kuelekea katika lango la wananchi wa Young Africans. Alikwenda kufanywa madhambi ni Eric Pagwire mtoto Idi. Kwenda kutana na Valangati la Salum Abubakar Shoboy midfield bamia. Anakwenda kupiga foul ile. Anakwenda kuipiga foul mwenyewe Idi Kipagwire. Yuko nyuma ya mpira Idi Kipagwire. 1 2 3 Kipagwire Idi anaingiza tena kosa babatiza. Anaweza tena kushoboa na kwenda mpira jaribu kugonga katika kata dimba na chini wa Stefan Aziziki. Kuendelea kutakata nyewe sasa Dodoma Jiji anapiga mpira moja juu juu kabisa huko. Anaiwa Imadi imefika tena kwa Christian Ziga. Anawekwa chini Ziga Christian mwamuzi anasema fair play mpira uendelee unatolewa nje na kwa faida kwao. Young Africans anakwenda kurusha mpira ni Kibabage Nixon. Nixon Kibabage amepewa jukumu la kwenda kurusha ile mpira. Wenyewe wananchi wanasema huu mchezo hauhitaji hasira. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Jigui Diara. Taratibu kabisa Young Africans wanatafuta bao la pili. Ibrahim Abdullah Bak Hamadi Gogo anapiga kwa mlinda mlango wake tena kushigui Diara. Tabadilisha mpira pembeni kabisa ajaribu kumtafuta Maxi Pia Zengeli. Control chumba da Sebure. Bakari Nondo Mamnyeto anatupa mpira moja mrefu mno. Goko na kotosi tena huko. Anajaribu kuiwai katika kati dimba Rajabu Galula Saif. Anamisha pande kwake tena kwa Anderson Solomon Kimweli. Kimweli na mpira Anderson Solomon. Chenda katika kati dimba anatoa pasi mkazi dikana kwenda tena kokiana kwenda pira kwenda na pira kwenda na pira. Anaikata mzee kwenda mzee kwenda mzee kwenda mzee kwenda. Tuipa pira chako mbele chako. Pata na fast nyingine tena hapa Young Africans. Agustin Okra Magic. Wanja ulikwisha nyanyuka. Watu walikwisha anza taratibu za kuweza kushangilia tena. Kazi nzuri kabisa alikwenda kuifanya Clement Mzize. Alijaribu kupiga pasi nzuri mno, pasi ya maajabu, lakini akashindwa safari ya Gastine Okla Magic kwenda kujaza ile mpira katika kamba za Dodoma Jiji. Mbora kama amekwisha jaa katika mfumo Dodoma kama Dodoma. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Anderson Solomon Kimweli. Matabe nafanyika. Huja sabikiri pida hapa. Wanambio ekeni mpida hapa. Wanapiga faulo le Dodoma Jiji Football Club. Wanapiga pida moja brefu kada tira kudosha kada tari Bakari Nondo Mamnyeto. Showboy. Adieka bariko kada tira kwa Kibabage Nixon. Nixon Kibabage na weko chini. Mamuza nasema ekeni mpida hapa na moja kwa moja ipigwe faulo kulike katika lango la Dodoma Jiji Football Club. Alikwenda kufanywa madhambi Kibabage Nixon. Kocha wa Young Africans Miguel Angel Gemondi wala hana shida na mtu. Yeye anasema kwamba mimi ninachokihitaji ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa kwamba nakufunda basi. Huyo ndo Gemondi anasema kwamba yeye hana shida na mtu, ila anachokihitaji zaidi yeye ni kukufunda basi. Kwa hiyo kisha kufunda kwa kile na kwa burudani kabisa, wala hana shida na mtu Gamondi, maskini ya Mungu. Gamondi wa watu. Arazuka bila tena kwa Emmanuel Joseph Martin. Bisha pia nyuma kabisa ndio kocheza wenyewe sasa huko. Dodoma Jiji wanapoteza ile mpira. Agustin Okra toa pasi mka anaiwa mlinda mlango Daniel Mgore. Anaanzisha laka laka. Bodi bado lipo. Wanasema tuondoke baba. Hili Kipagwire. Kipagwire na mpira tena kuida na kwenda mpira tena kuida Kipagwire anawekwa chini mwamuzi anasema Kibabage Nixon. Umecheza madhambi na moja kwa moja ipige follow kuelekea katika lango la Young Africans. Anderson Solomon Kimweli. Ana utambulisho mpira kwa Justin Omari Bilali. Goka mpira katikati limba tena kwa Rajabu Saif Mgalula. Anaitambulisha mpira moja mrefu kabisa mwaga maji mbele. Agustino Samson Nsata anachelewa. Chelewa tena kwa Young Africans. Anajibu kwa kichwa tena kwa Agustino Nsata. Goka na kotosi Showboy. Anaiwa tena kwa Clement Mzize. Anajeri kuitambaliza na wekwa chini Mzize. Clement Mamuzi anasema hii nimeiona na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Mamuzi anasema hii nimeiona na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Anaambiwa lete mpira hapa El Capitano Agustino Samson Sata. Wakati alikuwa anakwenda kwenye ule mpira wa kuwania wa juu akajikuta moja kwa moja anacheza madhambi ambayo
Tafsiri mwamuzi anasema tafsiri mwamuzi anasema hii bwana mimi nimeiona. Saidi Dhabu anasema kitendo anasema nikuulize kwani Fredi wa Simba na Nchimbi wana tofauti gani? BM anasema Dodoma kuleni Idi kwa amani. Aziza Rashid nimekuona pia. Haya bora sawa. Hadija Katanga anasema haya bora sawa nimekuona kwa uzuri. Fatuma anasema hivi my brother Idi Mubaraka. Haya bora sawa. Huu mchezo bwana uhitaji asira ujue. Juni mwanachezeda sema kitendo sema Idi Idi Mubashara. Wewe ushakona api na Idi Mubashara bwana wewe bora kwa mchawi. Idi Mubashara ya wapi? Hizi ndo mnafahamia sikukuu za watu bwana mashuhuda kitendo. Idi Mubashara. Nafahamia sikukuu za watu na ubobo wa watu. Mpira unaendelea. Anasore Solomon Kimweri. Miriko pita kwa pande Dodoma Jiji. Anagema alivyema kabisa tena kubado. Wanaendelea kutakata Dodoma. Unatambulizwa pira nyuma kabisa tena kwa Justin Omari Bilali. Justin na mpira Omari ndio kuhamishwa pale kwa tena kwa haya. Adeyum Sare Ahmedi. Goka pira uzuri kabisa umefika tena kwa Justin Omari Bilali. Justin. Tena tena kuna Salmin Idi Hoza. Young Africans msifanye mambo mengi. Imalizeni mechi dakika 90. Watu tunataka tukaongee na watu wetu. Mapema kabisa. Kama una miadi yako, kama una miadi yako, moja kwa moja iende iende kwa haraka na kwa muda. Kwa hiyo Young Africans hakikisheni natimiza ahadi za watu. Unamaliza mechi dakika 90, bungi kisha hapo kila mtu akaodane na mtu wake. Inapigwa follow moja kwa moja kule katika lango la Dodoma Jiji. Yuko nyuma mpira Salum Abubakar Show Boy midfield Bamia. Goka mpira umefika tena kwa Gift Freddy. Anaangalia cheze na nani. Anaangalia acheze na nambia Torokeni. Ibrahim Bak Abdullah. Baka na mpira. Anaitabiriza mpira uzuri kabisa umefika tena kwa Kibabage Nixon na mwisho pale Clement Mzizi na wacheze na kwa Kibabage. Anambia tondoke na mpira tondoke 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 tondoke. Hussein anasema jamani anasema Juma Masunga anasema mechi hii Yanga anatoka. Kuna kutoka kwa aina nyingi. Kuna kutoka uwanjani na kurudi vyumbani. Napo pia ni kutoka. Sasa wewe muulize kutoka kwa hiyo ama kutoka 7 mstari wa 4 mpaka wa 10. Wewe muulize kutoka ipi anaizungumzie yeye. Rekabari kwenye defense Clement Mzizi anaondosha mbele katika tari. Bado anaendelea kutakata Dodoma Daniel Mgore. Anatuma mbele juu juu kabisa huko. Anaiwahi tena kubadwa nao Salmin Idi Hoza na top pass mka Showboy. Anaitambuliza kwa Kibakari Nondo Mnyeto. Aramisho pande mbili kabisa kumdabuta tena kwa endelea kutakata Young Africans Maxim Piezengeli. Bakari Nondo Mamnyeto. Cheza kuna mlinda mlango wake Jigui Diara. Anaambia twende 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 twende. Bado shughuli inaendelea. Jigui Diara. Anaangalia cheze na nani. Kedefine Shabani anasema wananchi raha. Haya bwana sawa unatoa Rabina Suleiman anasema anacheka anasema eti mchawi. Good music and all the best to wananchi. Haya Bakari Nondo Mnyeto. Beka anaitabiriza mpira uzuri kabisa kwa mlinda mlango wake tena kushigwi Diara. Diara na bori anaiweka kwa Ibrahim Baka Abdullah Hamadi. Baka na mpira Ibrahim. Ibrahim Baka anamisha pande moja mrefu mno ajaribu kutafuta Augustine na Peter Okra Magic. Okra ndosha mpira katika tele tena kwa Gustilo Samson Nsata. Jaribu kupiga acrobatic inakataa. Mari na mabati na kumzi. Haya Zengeri. Zengeri kuna Zengeri kuna Zengeri kuna pira Zengeri kuna pira Zengeri kuna pira Zengeri kuna pira Zengeri toa pasi. Mtonde unao mwamuzi anafurika ni nini? Ni penalty mwamuzi anasema nini? Anasema ni goal kick. Ulishikwa ule mpira. Ule mpira ulishikwa. Lakini mwamuzi hakuona ile. Ilistahili moja kwa moja kufunikwa tuta lakini sio la viazi. Yuko chini Salmin Idi Hoza. Yuko chini Salmin Idi Hoza. Alikwenda kuchezwa madhambi na Salum Abubakari Showboy. Anaambiwa wekeni mpira hapa ni faida kwao Dodoma Jiji Football Club. Hii ni hatua ya 16 bora kutafuta mtu ambaye atatinga ama timu ambayo itaingia katika hatua ya robo finali. Anakwenda kupiga faulu ile ni Justin Omari Bilali.
Jericho chenda tena kuna Salmin Idi Hosa. Anaingiza cross moja juu juu kabisa tena kwa Jericho mtafuta mali imefika. Haya, Anderson Solomon Kimweli ana mimi na cross. Kuna Paroso repeat kwa nje. Anatoa mpira nje mwenyewe Gift Freddy na kodi kona anaipata Young Africans. Dakika ni 19 zimekwisha kata. Dakika ni 19 zimekwisha kata. Anakwenda kuchonga kona. Ni Rajabu Saifu Mgalula. Rajabu Saifu Mgalula ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga kona kuelekea katika lango la Young Africans. Moja bidi tatu napigwa kona moja defu mno na mtu. Hakuna mtu akukimbia ni mpira kawai unakwenda moja kwa moja nje mwamuzi anasema rushe mpira kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Taratibu kabisa Nixon Kibabage ndio mwenye jukumu hilo. Young Africans ni kama jiki. Inasafisha kote kote. Kama utaki ana maana. Anakwenda kurusha mpira Nixon Kibabage. Huyo anaitwa Good Music anasema jamani mialiko kwenu amri. Nataka taka mialiko kwenu amri. Kila mtu ale kwao. Nagoga kurekotose tena mpira. Anaitabiriza uzuri kabisa. Karikata dimba. Rajabu Saifu Mgalula. Bado Dodoma Jiji anatakata. Rajabu na mpira. Rajabu Saifu Mgalula na mpira. Mgalula anakwenda na mpira pembeni kabisa mtafuta tena kwa haya. Bado bodi ilipo. Wanaendelea kutakata. Anatoa pasi mkaa. Alikibira tena mpira uzuri kabisa kwa Justin Omari Bilali. Justin na mpira Omari. Anatupa mpira moja mrefu mno. Anakibira tena kwa bado mbaba tena goko na kutosa bakani nondo mamnyeto hakuna mtu. Goda cheza wenyewe tena kwa Young Africans na mwaga maji mbili Gift Freddy. Mpira mbaba tena kwa jaribu kutakata kwa kweli Rajabu Saifu Mgalula. Salmini Idiosa. Rajabu Saifu Mgalula anamisho pade kwake tena huko. Bado Adeyum Sare Ahmed. Arudisha mpira nyuma kwa mlinda mlango wake Daniel Mgure taratibu. Anajaribu kuitambaliza. Agustino Samson Sata anampunguza kwanza anaangalia. Agustino Sata anamisho pade kwake tena kwa Justin Omari Bilali. Bilali na mpira tena kwa Justin na mpira Omari. Anaingiza cross moja defu kabisa tena gogo kwa kotosi. Majeri kuchana tena kwa Salmin Idi Hosa na mpira. Hosa anakwenda na mpira Hosa Hosa. Anamisho pade tena kujaribu kuitambaliza mali imefika tena kwa haya. Emmanuel Joseph Martin. Chana tena kuna Christian Zige bado tena kwa Emmanuel Joseph Martin. Kaskazini mwacha anigiza kwa sababu batiza. Emmanuel na mpira. Christian Zige hakuna kitu. Hakuna anachokifanya. Dodoma Jiji kwenye idara ya ushambuliaji imekuwa ni patupu FC. Kwenye idara ya ushambuliaji ya Dodoma Jiji imekuwa ni patupu FC. Dakika ni 21 zimekwisha kata. Katika Tadimba anawekwa chini Salmini Idi Hosa. Clement Mzize alikwenda kutembeza viatu kwa Rajabu Saifu Mgalula, katembeza viatu pia kwa Salmin Idi Hosa. Ambwene anasema anacheka anasema Tadeo anasema unazingua eti kwenu mli da anasema mgoni una maneno ya shombo wewe. Sasa mtu anakuambia mialiko mialiko kwenu uli. Sasa hivi maisha magumu. Mtu ananunua mchele wake kilo moja kula yeye na familia yake. Hiyo biashara kupiana piana mialiko ya nini? Kula kwenu. Khadija Katanga anasema go, anasema sijui naota tena. Do, Rajabu jua lako anasema makolo lazima wajifunze maana kilichomuua marehemu ilikuwa ni mdomo sana kingine nikumbushie nayo bado tarehe 20. Hai bora sawa. Hilo limefika baba limefika limefika. Bin Ari kutoka Doha Katari anasema kama hawataki waende Takukuru. Kuletwa Mariam John anasema Mungu ibariki Yanga. Hai bora sawa. Good Music anasema hii mechi anasema tunaimaliza mapema kabisa. Aisha Kishingo nimekuona. Unapigwa pira juu juu kabisa tena kwa endelea kutakata Young Africans. Madhambi yanafanyika mwamuzi anasema umechezwa madhambi. Na ipigwe follow kuelekea katika lango la Yanga. Alichezwa madhambi Emmanuel Joseph Maritini. Emmanuel Mungu pamoja nasi. Hiyo ndo neno maana ya neno Emmanuel. Ni Mungu pamoja nasi. Anakwenda kupiga follow ile. Justin Omari Bilali. Anautupa pira moja mrefu mno. Anajaribu kuambia Gift Freddy anafanywa madhambi mwamuzi anasema nimeiona. Na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Ibrahim Bak Abdullah Hamadi huyu ndo beki bora kwenye nchi hii kwa sasa na hata mwisho wa msimu kwenye zile tuzo za kutafuta beki bora moja kwa moja ni Ibrahim Bak Abdullah Hamadi. Kama utaki basi nenda kauze maembe mkwangwa. Maxi pia Sengeri. Maxi anagoka pita katikati ndio kwa kitera kwa Gift Freddy.
Aremesha pale uzuri kabisa kumdabuda tena kwa Ibrahim Baka Abdullah Hamadi. Ibrahim Baka aretamaliza mari kwa mlinda mlango wake tena Kudiara. Anaiweka kwa Kibakari Nondo Mnyeto. Dakika ya 23 hiyo na kwenda 24 beka mipango. Aretamaliza tena kwa Jigwi Diara. Diara na pira. Aretamaliza kwa Kibakari Nondo Mnyeto na Misho mpira umefika tena. Wanasema todoke baba Maxim Pia Zengeri. Goka pira uzuri kabisa huko. Bakari Nondo Mnyeto. Anajaribu kugawa upande kwa tena kwa Ibrahim Baka Abdullah Hamadi. Baka Ibrahim anajaribu kucheza tena huko. Jigwi Diara wanajaribu kudana Young Africans. Diara anajaribu kuhamisha upande kumdavuta tena Bakari Nondo Mnyeto. Adino mpira juu juu kabisa kwa Bakari. Goko la Kotosi Salmin Idi Hosa. Weka mali kwenye defense tena kujifti Fred mtafuta tena kwa Zidi Stefan. Ki anaikata ile mpira ndosha katika tari tena kwa Jerry kondoka tena upya Dodoma Jiji. Haya ili kipagwire. Hakuna anachokifanya. Salmu Bakari Showboy. Anagea upande kwa Mudathiri. Cheda cheda kwa Stefan Aziziki. Ki Stefan. Anangira ipeleki wapi anajiri kucheda cheda kwa Salmu Abubakar Showboy. Midi fili kisheti. Goka pira uzuri kabisa tena na ku. Ibrahim Baka Abdullah Hamadi. Anajiri kugea upande. Mifika cheda ku. Bakari Nondo Mnyeto. Bakari na pira. Cheda kwa Jigwi Diara. Diara. Wanja umefurika kulikweli. Na mashabiki umendelea kujitokeza zaidi. Na watu idi wanaimalizia hapa hapa wakitoka naenda kwa Dula. Mpira unakwenda nje na moja kwa moja unakwenda kurushwa kule katika lango la Young Africans. Anakwenda kurusha mpira ni Anderson Solomon Kimweri. Juta ambaye alitoka katika ile timu ya Simba ya under 20. Rusha mpira juu juu kabisa tena goko na kutosa anafanya madhambi Anwar Jabiri. Muzi Omar Mdoe anasema shughuli iendelee. Zige anakwenda mpira tena kuzige anakwenda na mpira. Christian Zige na Mari. Zige anakwenda mpira Zige anakwenda mpira Zige anakwenda na mpira Zige anakwenda na mpira Zige anakwenda na mpira. Christian Zige anawekwa chini anaambiwa nyanyuka mtoto mdebwedo wewe. Anajaribu kugusa mpira umefika tena kwa Bakari Nondo Mnyeto. Kuweka mpira juu juu kabisa kwa Ndobuda tena kwa. Anajaribu kutambulizwa kwa Clement Mzize. Ondosha mpira katika tari Adeyum Saleh Ahmed. Bado shughuli inaendelea kuwa ngumu mno. Dakika ni 26 zimekwisha kata. Na muda unapozidi kutembea. Muda unaondoka kulikweli. Dakika ni 26 hiyo. Dakika ni 26 na muda unazidi kuchanja mbuga. Unapigwa mpira juu juu huko. Anajaribu kutafutwa Clement Mzize kama anaweza kawai. Anatoa mpira nje na mwamuzi anasema umeutoa mpira nje. Agustino Samson Sata El Capitano. Na moja kwa moja urushe mpira kuelekea katika lango la Dodoma Jiji Football Club. Mwenye jukumu ni Nixon Kibabage. Ndiye ambaye anakwenda kurusha mpira. Anacheza laka tena kwa Mzize na kujaribu kukata Stefan Azizi kila mpira. Ki Stefan bila tena kula bado. Hakuna mtu. Anajaribu kuyura tena kwa bado Agustin Okra. Anajaribu kucheza tena kwa Maxi Pia Zingiri. Anajaribu kuyura tena cross na kabata mlinda mlango Daniel Mgure taratibu. Anaambia wenzake tutulie tucheze mpira. Anaambia wenzake tutulie na tucheze mpira. Unapiga mpira juu juu kwa tena kwa Anderson Solomon Kimweri. Anaangalia cheze na nani. Madhambi yanafanyika mwamuzi anasema Christian Zigia umechezwa madhambi na moja kwa moja ipigwe follow kuelekea katika lango la Young Africans. Anakwenda kupiga follow ni Salmin Idi Hosa. Mkurugenzi wa jiji la Dodoma bwana Kayombo yeye alisema kwamba mechi ya leo wanakwenda kumfunga Yanga. Yaani kile ambacho Yanga kilimkuta dhidi ya Mamelodi wanakwenda kukigusa. Lakini mpaka sasa kaguswa yeye. Unatoa mpira nje na kulikora anaipata Dodoma Jiji. Wanapata kona hii Dodomia. Anakwenda kuchoga kona ni Idi Kipagwire mtoto Idi. Anakwenda kuchonga kona ni mtoto Idi. Idi Kipagwire ndio mwenye jukumu la kwenda kuchonga kona kuelekea katika lango la Dar es Salaam Young Africans. Inatupa kona moja defu ndio tena kujaribu kuchana kwa kupoteza remali. Lakini hata hivyo madhambi yalikwisha fanyika. Alichezoa ndivyo sivyo mlinda mlango Jigwi Diara. Na kwa mujibu wa mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga nasema hii ni faulo ya wazi na ipigwe faulo kule katika lango la Dodoma Jiji Football Club. Na mkurugenzi wa jiji la Dodoma bwana Kayombo yeye alisema kwamba leo wanakuja kumfunga Yanga. Sasa mpaka sasa hivi hali inazidi kuwa ngumu kwao. Jigwi Diara arutambaliza mpira kwa Ibrahim Baka Abdullah Hamadi. Baka na mpira Ibrahim
Anaidua pira moja briafu kweli kweli. Goga kutoko tosa dodosha pira katari Justin Omari Bilali katika dimba. Haya Emmanuel Joseph Martin anaitambaliza pira mifika tena kwa kadeyu msari Ahmedi. Emmanuel Joseph Martin anatoa pasi mchicha na white dodo pira mzi. Haya Zingiri kwa nabira tena kwa Max Agora pira. Maxi pia Zingiri. Goga kumifika tena kubado Augustin Ampite. Azizi Ki Stefan. Ki napira tena kwa Ki Stefan Azizi Ki. Ki da Bori. Ki napira Stefan Azizi Ki. Ki napira bado Stefan Azizi Ki. Ki baba kiwe. Kaiweka kwa kibakari nondo mnyeto. Anaangalia cheze na nani beka jeri kutambaliza. Mpira umefika tena kwa nambia tudoke. Ibrahim Bak Abdullah Habadi. Mbele kabisa jeri kutambaliza mara kwa tena kwa bado. Kibabage Nixon. Gonga ndio mpira umefika tena kwa Ibrahim Hamad Abdullah Baka. Haya majina ya Ibrahimu ya ugope sana. Majina haya yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Majina ya Ibrahim. Majina yaliyobarikiwa. Sasa wewe unaitwa sikujua. Sawa, endelea kuitwa sikujua. Hakuna shida. Anaweka mali kwenye deep freezer. Anderson Solomon Kimweri. Anabambatiza mpira wote na kukibabage. Kibabage anapenda tena kuniki Sony Kibabage na tupoteza ule mpira. Wanaendelea kucheza tena Dodoma Jiji Football Club katika Tadimba. Rajibu Sefu Mgalula. Anatupa mbele kabisa mdomo tena kwa nakimbilia mali imefika. Adeyum Sale Ahmed Adeyum anakwenda na mpira Adeyum Sale Ahmed. Alitambaliza mpira tena kwa Chris Sanzige na chelewa. Bado Gift Freddy na pira. Anatoa pasi mkala kile anajaribu kucheza wenyewe. Young African Sports Club. Maxi Pia Zingiri. Azizi Ki Stefan. Ki na pira. Anapiga pira moja mrefu kabisa mbele tena kwa haya. Mari imefika tena kwa Gastino Okra Magic. Okra ngambe tena kwa Okra ngambe Okra ngambe Okra ngambe Okra ngambe Okra yuko chini. Huyu anasema nini? Ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick. Agustin Ampite Okra Magic. Ulijiangusha mwenyewe. Na mpira ukautoa mwenyewe. Yaani ulijiangusha mwenyewe na mpira ukautoa mwenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja wacha iwe faida kwa pande wa Dodoma Jiji. Unapiga mpira juu juu kabisa huko, weka mali kwenye deep freezer. Wanaendelea kuondoka. Christian Ziga. Anaangalia acheze na nani? Anderson Solomon Kimweri. Kimweri na pira tena kwa Anderson na poteza pira kule kitu anachokifanya. Nothing. Na kitu. Yari buyu buyu. Kisikia dogi kala dogi ndo hii. Rusha pira moja brefu sana mbele tena kwa Anwar Jabiri. Anwar na pira. Anathibitiwa kwa Bakari Nondo Mnyeto. Bakari matumizi yake ya nguvu yataweza kumtengenezea faida. Lakini moja kwa moja pira na kwa nje mwamuzi anasema urusha pira kule katika lango la Dodoma Jiji. Nekana ya kuliko navuta ni kuvute. Na kama Anwar Jabiri hakukubaliana kabisa na maamuzi ya muamuzi, lakini muamuzi anambia wewe cheza mpira, wewe cheza mpira. Anakwenda kupiga foul ile ni Jigui Diara. Ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga ile mpira. Moja kwa moja wa adhabu Jigui Diara. Anaambia wenzake tulieni afu pandeni mbele. Anaambia wenzake tulieni alafu pandeni mbele. Mechi inayofuata Young Africans watacheza ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain GT pale katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Maxi Pia Zingiri. Katika Tadimba Showboy. Chenda chenda kwa Maxi Pia Zingiri. Showboy, Maxi na pira. Young Africans watakata muda athiri. Maxi Pia Zingiri. Goga pira kwa Kibakari Nondo Mnyeto. Anaitambaliza kwa Jigui Diara. Kiberi kabisa kwa kitenda kwa Ibrahim Hamadi Abdullah Baka. Anayamisha tena kwa mlinda mlango wake Jigui Diara. Diara na mpira. Dakika ni 32 na kwenda 33. Anatupa mpira juu juu kabisa tena kwa Jigui Diara kumtafuta Goko na Kotosi. Azidi Ki Stefan. Anaweka tena kwa Gaston na Peter Okra Magic. Okra na pira, Gaston na Peter Okra Magic. Anaweka tena kwa Stefan Azizi Ki. Kiena kwenda na pira, kiena kwenda na pira. Anapoteza mali ile Stefan Azizi Ki. Leo anakabwa kweli kweli. Manuel Joseph Martin anawekwa chini. Mwamuzi anasema Gift Freddy umecheza madhambi na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la wananchi ya Nyafrika. Sikuvuta nikuvute. Hii mechi ukiachana na uhitajiki ama kuhitajika kwa matokeo, lakini kuna show moja ambayo inachezeka ndani ya uwanja. Stefan Ziki kawekwa kwenye chungu kile cha unyago.
anashindwa kabisa kutoboa goko na kutoa pocho na Young Africans anamtoka mlinda mlango na Dwight na Jigui Diarra walipotezana ile ya communication kati ya mabeki, lakini pia vile vile na mlinda mlango ilikuwa ni changamoto, lakini kutokana ubora aliokuwa nao Jigui Diarra ikawa ni nyepesi zaidi hii kuweza kuwahi ule mpira. Wanaendelea kutakata Young Africans, inagusa pira uzuri kabisa tena kwa mlinda mlango Jigui Diarra, goka pira kwake Bakari Nondo Mnyeto. Bakari anausogeza ule pira kwake Maxim pia Zengeri, tena tena kuna Salum Abubakari Showboy midfield Bamia mudathiri yake. Basi Bakari Nondo Mnyeto aramesha upande mahali imefika tena kwa uzuri kabisa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi, anajaribu kucheza ule pira tena kuna kwenda moja kwa moja nje. Naambia weka pira hapa, hapa. Na kama Young Africans mechi kisha hivi, Yanga anakwenda robo finali, wengine mnakwenda kwenye robo za mbege. Lazima mgawane. Na hii ndio tofauti ya timu ya mpira na wapiga kelele. Hii ni tofauti ya matajiri na wadananda. Young Africans ni matajiri na timu ya mpira, wengine waliosalia ni wadananda. Masti Kimasti anasema kaka ugonire ndaga. Adija Katanga anasema haya. Inapigwa follow kule katika lango moja kwa moja la Young Africans. Edi Kipagwire anaitupa cross moja refu kabisa, jeri kunyanyua cross ile. Unaparaso ndepero kwa nje na kuli kona. Wanapata kona Dodoma Jiji Football Club, na anakwenda kuchonga kona ni Christian Zidia. Anarusha kona fupi, inaingia tena kosa baba Tito mpira ndosha katari. Gift Freddy wanacheza nyewe sasa. Young Africans, Stefan Azizi kanambia umeunawa. Azizi ki Stefan ambia umeunawa. Naipigwa follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Young Africans. Hii ndio tofauti ya timu ya mpira na wadananda. Sasa wewe muulize jirani yako, wewe una timu ya mpira au wewe ni mdananda? Muulize jirani yako, wewe una timu ya mpira au wewe unashabikia mdananda? Akikwambia timu ya mpira muulize ipi, ila akikwambia yeye anashabikia mdananda, basi wala usimuulize mdananda timu gani, inajulikana. Wewe endelea na mambo mengine. Inapigwa follow kuelekea katika lango la Young Africans. Jigui Diarra anapanga ukuta watu wanne. Ukuta wa watu wanne. Dakika ya 36. Wanaambia simameni hapa. Yuko Juma mpira. Salvini Idi Hoza na Idi Kipagwire. Nani anakwenda kuipiga? Sikiliza hiyo. Salvini Idi Hoza ama Idi Kipagwire? Amuza anambia kasi ile kwenu. Haya, ile Kipagwire anapiga pasi mpira mkaa ule. Hakuna mtu unambambana yeye tena kwa Gaston Okra. Inatambulizwa mara mbili tena kwa haya. Mzizi anakwenda mpira, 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 mzizi anawekwa chini. Amuza anambia nyanyuka, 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 nyanyuka. Anaambiwa nyanyuka, cheza mpira. Clement Mzizi BM anasema hii ndio tofauti ya kucheza mpira na kufanya komedi. Hussein Mankala anasema ule msema anasema yule msemaji wa Port FC hivi hana hana lipi la kutuambia. Rajabu anasema niulize kaka, tukishinda hapa anasema tunakutana na nani mpaka robo finali itapangwa. Itapangwa robo finali ambayo kila timu iliyoingia robo finali itajua inaenda kukutana na nani. Bakari Nondo Mnyeto, dakika ya 37, anacheza na mlinda mlango wake Jigui Diarra. Diarra na mpira, anaangalia ule mpira upeleke wapi. Jigui Diarra anagoka mpira moja mrefu mno, anagoka na kutoa uzuri kule kweli. Kuna parazo muda athiri ya hia. Basi Stefan Azizi kanapoteza mpira, mabatiza tena Christian Zige ananyanyua Daluga, lakini muuza sema chezeni. Stefan Azizi ki nakutana na munda ile, hiyo ndio inaitwa weka tuweke baba. Haya, Daniel Mgole, Mgole Daniel anapiga mpira moja mrefu fiongo, wanakwenda moja kwa moja mpira nje, na inakuwa ni faida kwa upande wa Young Africans. Dakika ya 38,
Usede anasema Tadeo anasema Juma Masungu anasema angalia usije ukapatwa na kwikwi ukashindwa kutangaza mpira sijafikia hatua hiyo. Anakwenda kurusha ile mpira. Narusha mpira juu juu kabisa tena. Goga kwa kutosi mamuzi anasema madhambi yamefanyika. Richa Young Africans anaongoza lakini timu hili lake ndani ya pitch sio jepesi. Katikati Dimba, Sefu. Mario Noti na kwa Agustino Sata. Justin Omari Bilali. Arutambereza mpira ndosha katika tare Ibrahim Hamadi Abdullah Baka. Mpira kwa moja kwa moja nje. Na kuna faida ambayo wanaipata Dodoma Jiji. Anakwenda kurusha ile mpira ni Adeyum Saleh Ahmed, nyota wa zamani wa Young Africans. Adeyum ndiye mchezaji ambaye alikuwepo kwenye ile Yanga ya Njaa. Ile Yanga ya Bakuli, Yanga ya kina Sadne, Yanga ya kina Juma Balinya, Yanga ya kina Patrick Sibumana, Yanga ya kina Ipe, Yanga ya kina Saidi Juma Makapu. Basi mamba huyu alikuwepo Adeyum Saleh Ahmed. Urejele kuchezo mpira tena kwa Rewai uzuri kwa kweli tena kwa Agustino Samson Sata anaitupa majalo kumvuta. Goko na kotosi amna mtu. Anajaribu kucheza tena kwa bado. Haya. Salimini Idi Hoza. Hoza. Agustino Samson Sata. Anaitambaliza mali ndosha katika tari. Ibrahim Abdullah Baka Hamadi mpira kwa moja kwa moja hujatoka na ukimbilia Justin Omari Bilali. Lakini hata hivyo mwamuzi anasema ule mpira ulikwisha toka. Kwa hiyo moja kwa moja acha iwe faida kwa upande wa Dodoma Jiji mpira kurushwa. Rushwe mali kuelekea katika lango la Young Africans. Nasema mali iwekwe hapa na shughuli hii iendelee. Inachotwa mpira pembeni kabisa tena kwa Rewai Emmanuel Joseph Martin. Ima anakwenda na mpira Emmanuel anakwenda na mpira Emmanuel Joseph Martin na mali. Anabamba tisa mpira kwa nchi mwamuzi anasema ni faida. Moja kwa moja kwa upande wa Young Africans. Sadija Omar anasema ila Tadei wewe ni mchokozi nimefanyeje mimi. Eliudi anasema kaka Tadei anasema umesema Yanga watakutana na nani bado mpaka draw ipangwe. Hamadi Vina Masasa anasema waliofuzu robo ni timu ngapi tutakujuza wewe wala usijali. Ukisema zofuzu hapa ndugu yangu kuna watu unataka wakutukane. Wengine hawajafuzu. Unagoko kutoka kutosi tena kuna Maxi pia Zengere na wao mpira uzuri kuliko tena kwa haya. Okra kwa mpira Okra kwa mpira tena kwa kwa mpira Okra kwa mpira Okra kwa mpira ndani box bado Agustin Okra. Ajeri kuiteka kwa Stefan Azizi kwa mpira Azizi kwa Stefan. Areka tena kwa anapoteza ile mpira. Anambia nyuka na shughuli iweze kuendelea. Ede Kipagwire mtoto ile na mpira Idi Kipagwire Idi. Idi baba Idi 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 Mubaraka Idi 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 Idi. Anambia umecheza madhambi Idi Kipagwire. Na moja kwa moja wekeni mali hapa. Huu mchezo uhitaji hasira. Aliyetoka katoka na aliyekuepo ka ayupo. Aliyetoka katoka na aliyekuepo yupo. Hiyo ndio maana halisi ya mbwa kala mbwa. Anakwenda kupiga ile mpira ni Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Ibrahim Baka anaunyanyua mpira pembeni kabisa na kamari kwenye defense Gift Freddy. Zawadi Freddy. Aremesho pale kumdoa tena kwa Maxi pia Zengere kwa tena Zengere kwa mpira Zengere na kwa mpira Maxi pia Zengere. Goka pale kwa tena kwa Zawadi. Egypti. Salmo Abubakar Shoboy midfield kishia tena utupa mpira pembeni kabisa mdoa tena kwa Stefan Aziziki. Kira kwa na mpira kina mpira tena kwa Stefan Aziziki na mpira tena kira kwa na mpira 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 kira kwa na mpira. Huyo anasema naitwa Chazi Beka aka HB wa Kireno. Kaka Tadeo anasema Wadananda FC wanajulikana kwa kuangalia comments zao tu. Benjamin anasema wengine ni wachezaji wacheza comedy. KDD anasema kutoka Turuki anasema hapo twapasha misuli. Du hai bara sawa. Wanakwenda kucheza tena kwa Stefan Aziziki. Kina mpira Stefan. Kina Boris Stefan Aziziki na mpira ki Stefan. Baba Tezo de Mario kwa moja kwa moja nje na kwa faida kwa upande wa Young Africans. Dakika na 43. Kipindi hiki cha kwanza muda unatembea kwa kweli. Salomo Bakari Showboy. Maxi pia Sengeri. Midfield kishete Salomo Abubakari Showboy na kwa mpira jeriko itamaliza mali imefika. Yuko tena kwa bado muda athiri yake basi anaingiza cross. Chujo ile. Lakini afika pira moja kwa moja kwa mlinda mlango Daniel Mgore. Tupa mpira juu juu kwa mpira tena kwa ndosha kwa Tari Gift Freddy. Kirika Tadimba.
Clement Mzize anajaribu kuweka mpira tena kibabage. Nixon ataiwai lakini anadhibitiwa kwa utuo. Wanasema shughuli ni watu na watu ndio wenyewe. Mimi nashukuru Mungu kwa hali jinsi ilivyo, nashukuru Mungu. Binti yangu ni Yanga. Na hilo kwangu mimi ni roho. Ana furaha. Hii maisha haya kuteseka. Usimfanye mtoto wako ateseke kwenye mpira. Na wewe wakati unajua nini cha kumsaidia. Msaidie mpeleke katika timu ya kweli. Ili atengeneze faraja. Unajua mtoto akiwa anashabikia timu kama Yanga. Kwanza anakuwa na ukomavu wa akili. Anakuwa na furaha nyingi na wasa timu inacheza vizuri, inatoa mataji. Hata anapoenda kwenye chumba cha mtihani anakuwa na amani ya kutosha. Sasa mtoto anashabikia Simba, anawaza kafungwa, anawaza timu haieleweki, anawaza anaenda kupiga pepa, huyu mtoto atakuletea zile. Amini nakwambia. Mari imefika tena kwa Kibabaga, anakwambia na Kibabaga, anakwambia na Kibabaga, anakwenda na mpira. Kibabaga anakwambia na Kibabaga, Nixon Kibabaga na Batista na mpira ndosha katika tari. Orodosh tena mpira uzuri tena kwa Dodoma kama Dodoma. Christian Zige anamesha pale kuna tena kwa Anwar Jabiri. Anawaacha mpira kwa nje na moja kwa moja ndio kwa kurusha kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Dakika ni 45. Dakika ni 45. Zimekatika, dakika mbili zimeongezwa kutamatisha safari hii dakika 45 za kwanza. Mimi nakwambia mfanye mtoto wako ashabikie Yanga. Anakuwa na furaha nyingi. Timu inacheza vizuri, inatoa mataji. Furaha ipo ya kutosha. Huyo mtoto akienda kwenye chumba cha mtihani lazima kuletee yeye. Kwa sababu anakuwa na furaha, ana stress. Asashabikie Simba. Timu haieleweki. Kila siku vilio, mataji haieleweki, wachezaji wanalukaluka. Huyo mtoto huyo usitegemee kama atakuletea 1. Atakuletea division 4 ya 30. Asalamu alaykum. Idi Mubarak. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Daniel Mgore ambaye anasema kutoka Cape Town South Africa sana kupata vizuri Tadeo. Natakia Yanga ushindi, ila wale Mamelodi wa Tanzania wametolewa kila sehemu, wasubiri kutolewa mahari tu. Hybrid sawa. DJ Omar anasema timu ya Mangungu ya kwanza haijafuzu. Hybrid sawa. Messi Baimana mama yangu anasema inshallah kujiri kuenda tena kwa sababu mabatiza Christian Ziga. Mpira kwa moja kwa moja nje. Na kwa defender tena kwa Dodoma Jiji ndiko ile tena cross ile. Wacha kuna kamata nzuri kabisa mlinda mlango Jiguidiara. Ile ilipigwa kwa utuo. Lakini akaiona Jiguidiara. Na akaamua kuweka pila katika imaa yake. Muda wote kwa sasa pila utakuwa ni mapumziko. Muda wote kuanzia sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Anakubira pila tena kondosha katika tari Ibrahim Abdullah Baka. Mari na mama tena ukoniambia tuendele kucheza kandanda. Unakwenda pira nje. Anasubiri tu mwamuzi Omar Mdoe amalize safari dakika 45 za kwanza. Anasubiri wa yeye. Christian Ziga. Na chini tena kuna Justin Omar Bilali ndam dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma. CRDB Bank Federation Cup 2024. Dodoma Jiji Football Club 0 Young Africans 1. Bao pekee lilikuwa kambani na Augustin Okra Magic likiwapa uongozi wananchi Young Africans. Mimi ni Tade Cosmas, tukutane kipindi cha pili.
Primary School ni shule inayopatikana Nzuguni karibu na chuo cha maendeleo TRACID jijini Dodoma. Shule ina mazingira mazuri na walimu wenye uzoefu wa kutoa elimu kwa mtaala wa Kiingereza. Wanapokea watoto wa dini zote na kuwalea katika maadili bora. Wanatoa huduma zifuatazo: darasa la awali, wanapokea watoto miaka miwili na nusu hadi mitano; malezi ya watoto yani daycare wa mwaka mmoja na kuendelea; pia huduma ya chakula bora inapatikana. Tofauti na elimu, wanatoa mafunzo ya uchoraji, kompyuta, muziki na michezo mbalimbali. Usafiri ni wa uhakika mpaka mlangoni. Fomu zinapatikana Roama Pre and Primary School, Mafuru Investment iliyopo Makole. Wanapokea wanafunzi wa kuhamia muda wote. Kwa mawasiliano, wasiliana nao kupitia nambari 0625658150 au 0755483110 au 0713597332. Roama Pre and Primary School, elimu bora kwa watoto wako. Kwa nyimbo nzuri. Hello, Reverence General Supply ni wauzaji na wasambazaji wa jumla na rejareja wa bidhaa za stationery, office equipment, ICT na bidhaa nyingine nyingi kama vile DVD, CD, albums, karatasi aina zote. Yaani sticker paper, gloss paper, photo papers, pia wana notebook, files, birthday party items na vingine vingi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0756954165 au 0764990288. Tunapatikana Dodoma mjini, barabara ya 8, karibu na Smart Stationery. Pia unaweza kutupata Instagram @liveras_general_supply. Wote mnakaribishwa. Mtalo Electronic and Phone Accessories ni mabingwa kuuza vifaa vya umeme na simu original. Tuna simu za aina mbalimbali, smartphone za kampuni tofauti, simu za button, betri za simu aina zote, earphone, majagi ya kuchemshia maji, heater, kebo za umeme, pasi, TV za size zote, flash, memory card, power bank, glass protector, standi za TV na vingine vingi. Tupo Sabasaba stendi jijini Dodoma. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0678806382. Karibu, tukuhudumie. Bwana, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. CRDB Bank Federation Cup Young Africans 1 Dodoma Jiji Football Club 0. Ni kuandike tu kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile ambacho kimetokea kabla tuende kuzishuhudia dakika 45 za kipindi. Tukiangalia zaidi ni ile performance ya ujumla ndani ya uwanja, imekuwa ndio ambayo imetutenganisha na kutupa hiyo 50-50. Kwa maana kwamba ukiangalia kwa upande wa Yanga, wao binafsi waliamini kwamba wanahitaji kupata goli mapema sana ili kuweza kutengeneza makubalance mkeka. Kwa maana kwamba ukiangalia Dodoma Jiji wameweka viungo wingi sana katika eneo la katikati. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia unaangalia kule mbele kwenye idara ya ushambuliaji, wameanza na wachezaji ambao wana kaliba ya kasi, lakini pia vile vile na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kutengeneza mashambulizi na kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Ndicho kitu ambacho moja kwa moja ulianza nacho kwa upande wa Dodoma Jiji. Lakini ukiangalia katika goli ambalo limefungwa na Agasti Dokra Magic, unampa credit Stefan Eski, follow ambayo ilianzishwa kwa haraka, lakini yeye alikuwa hataki kuipiga moja kwa moja, akaikefu ambao mpira ukamkuta Agasti Dokra Magic, utulivu kutosha, akaukwamisha ule mpira kwenye wavu. Lakini pia vile vile kuna tukio lingine ambalo lilitokea ambao kwangu mimi binafsi muamuzi Omar Mdoe alikuwa muongo, kwa sababu alikuwa ni Agustin Okra Magic alifanywa madhambi ndani ya boxi ambayo moja kwa moja kimsingi ilistahili zaidi kuweza kuwa mkwaju wa penalty, lakini muamuzi Omar Mdoe
yeye moja kwa moja aliamua kupeta. Hasa ile ni mbaya zaidi. Ambapo unaangalia kama ndio ingekuwa unasema kungekuwa kuna VAR, basi moja kwa moja muamuzi alipaswa kwenda kwenye VAR na kwenda kulitazama tukio lenyewe kwa ujumla ama kwa uzuri zaidi. Lakini ukiangalia safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji kwenye goli ambalo ameipata Young Africans, kulikuwa kulikuwa na mapungufu ya maelewano baina beki pamoja na golikipa, kwa sababu wote walitoka ambapo wakapishana na mpira ambao moja kwa moja ukaenda kuitika katika kamba. Kwa hiyo unahitaji zaidi kuweza kuona mabadiliko especially zaidi katika second half ambao moja kwa moja ina uwezo kwenda kutenganisha hali hii. Lakini ukiangalia kule mbele kwa upande wa Dodoma Jiji, Anwar Jabiri bado hajaonyesha ule uwezo aliokuwa nao. Emmanuel Joseph Martini, hakuna quality yoyote ambayo moja kwa moja tumeiona. Lakini pia vile vile ukijaribu kuangalia kwa mtu kama Anderson Solomon Kimwedi, bwana mdogo kidogo sio haba, kuna matumaini zaidi ambayo anayaonyesha kwenye namna zaidi ya kujaribu kupiga krosi, lakini kila krosi ambayo anayopiga imeonekana kutokuwa na faida yoyote ile kwa pande wa Young African Sports Club. Unahitaji zaidi kuweza kuona mabadiliko kwenye second half, kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Kocha Francis Baraza lazima aketi chini na wachezaji wake awaeleze kinagaubaga kwamba wanapaswa kuweza kufanya kitu cha design gani. Unapocheza na timu kama Young Africans, timu ambayo moja kwa moja muda wote na wakati wote ina uwezo wa kukuadhibu, kwa sababu ukiangalia nje bado wapo watu kama kina Khalid Aucho, unategemea zaidi waweze kuingia kwenda kuongeza nguvu kwenye dara eneo la katikati. Lakini pia vile vile na watu kama kina Faridi Musa Mariki ambao unategemea waingie kwenda kupushi kuongeza nguvu katika dara ya ushambuliaji. Kwa hiyo bado ukiangalia kwa pande ya Dodoma Jiji wana wakati mgumu zaidi. Stefan Aziski ni kweli amekamatwa, si haba, ameshikwa zaidi. Nadhani ndio game plan ambayo moja kwa moja Dodoma waliamua ama waliamini zaidi waliamini zaidi kwamba tukimshika Stefan Aziziki basi moja kwa moja tutakuwa tumeishika zaidi injini ya Young Africans, na kitu ambacho moja kwa moja kimeonekana kuwa ni hapana, kwa sababu ameshikwa Stefan Aziziki, lakini ukiangalia Max Zengeda anatembea na mpira, Augustine Okra Magic anatembea na mpira, ukimwangalia Nixon Kibabage anatembea na mpira, ukimtazama Clement Mzizi anatembea na mpira, Mudathiri Habasa anatembea na mpira, ukimwangalia mtu kama Shoboy anatembea na mpira. Kwa hiyo katika wachezaji hao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi, japo ukiangalia imekuwa ni nadra zaidi kwa Young Africans kujaribu kufanya high pressing tena katika lango la Dodoma Jiji, kutokana na ukamwangalia mtu kama Agustino Samson Insata, pia vile vile Justin Omar Bilali, ukimwangalia na mtu kama Adeyum Sare Ahmed, hao watu watatu wameamua kutokupanda zaidi. Mtu mmoja pekee ambaye kimsingi amekuwa akipanda zaidi mbele ambaye ni Anderson Solomon Kimweli, na ambao ukiangalia katika upande wake ni kweli amejaribu kumpa wakati mgumu zaidi Max, pia amejaribu kumpa wakati mgumu zaidi Nixon Kibabage. Lakini muangalie Miguel Gamondi, anaweza kaenda kuambia wachezaji wake kwamba tunahitaji tuweze kushinda katika mechi, tunaongoza goli moja, kama hatuna uwezo wa kupata goli lingine basi moja kwa moja tujaribu kutumia uwezo tuliokuwa nao wa kuhakikisha kabisa kwamba tunafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Yale tuwafanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kuweza kulinda ile goli tulokuwa nalo. Hata kama itatokea kwamba hatutopata goli lingine, basi dakika 90 moja kwa moja zisimame pale tukiwa tunaongoza goli moja na kwenda katika hatua ya robo finali, kwa sababu kinachoangaliwa kwa sasa ni kupatia zaidi matokeo kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Dodoma Jiji wawe makini tu kwenye eneo lao la ulinzi. Wakifanikiwa kwa makini katika eneo lao la ulinzi, basi wana uwezo kwenda kuwasumbua na kuweza kuwapa mechi ngumu zaidi Young African Sports Club. Otherwise bado watapoteza pia katika mchezo wa leo, na sioni kama kuna uwezekano, kwa sababu unajua mpira miguu tunasema kuna maajabu ya mpira miguu, lakini kila nikijaribu kuichungulia hii mechi sioni kama kuna maajabu ya mpira miguu ambayo moja kwa moja wangekuwa wanajaribu kufika katika lango moja kwa moja la Young Africans na kufanya kitu, kwa sababu kama watakuwa wangekuwa wanafika katika lango la Yanga na kufanya majaribio, kwa maana kupiga nje ya box au ndani ya box umeingia pap unafanya jaribio, moja kwa moja tungeweza kusema kwamba mechi ni tafu zaidi. Lakini bado inaonekana kuwa ni 50-50 kutokana na hichi ambacho moja kwa moja wajaribu zaidi kuweza kukionyesha kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club. Sasa moja kwa moja tukatamatishe kampeni ya dakika 45 za kipindi cha pili ambazo moja kwa moja zitakazo kwenda kuamua nani atatinga katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho la CRDB ama CRDB Bank Federation Cup, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji.
Ni dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 45 za lala salama, dakika 45 ambazo moja kwa moja zitakazo kwenda kutenganisha nani atatinga katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CRDB na nani atatinga katika ama ataondoshwa katika hatua hii ya 16 bora. Dodoma Jiji Football Club ndio ambao wanakwenda kuanzisha uzi la ngombe kwenye kipindi hiki cha pili. Mimi ni Teddy Cosmas, tutakuwa nami katika maelezo ambayo moja kwa moja atakwenda kutarabaisha shughuli hii ya nani ataweza kuondoka na matokeo mazuri zaidi. Mlinda mlango Jigu Diara jaribu kupiga guti lile na kujaribu kushukuru kwanza, lakini pia vile vile Daniel Mgole, mlinda mlango wa Dodoma Jiji Football Club, na yeye pia vile vile akijaribu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kampeni ya dakika 45 za kipindi cha pili tazimekwisha anza, mabibi na mabwana, karibu sana katika uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Aziz Ki Stefan guka pira moja brief kabisa tena kumtafuta Gast na Peter Okra Magic inaguza tena kwake Clement Mzizi anapiga tena kwa namba 9. Kile ambacho alianza nacho kwenye kipindi cha kwanza Young Africans, yaani zile dakika za mwanzo mwanzoni kupata goli, ndicho ambacho amekianzisha tena kwa kigatero kwa ndosho pira katika tare. Mpira na tore moja kwa moja nje na ina kodi faida kwa upande wa Young African Sports Club. Wameanza kwa kasi mno, wananchi kama wananchi. Alikwenda kutoa mpira nje, Justin Omari Bilali anakwenda kurusha mpira, Max pia Zengere cha tatu, anakwenda Stefan Ziziki najikuta anakosea maarifa, na mpira moja kwa moja ndio faida kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club. Justin Omari Bilali anapiga mpira moja mrefu kabisa tena kwa Dogo kwa Tosi Anwar Jabiri chana chana kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi arejeje kukefu mpira na kutoa nje, Salmo Bakari Showboy na kwenda pedo kwa pande wa Dodoma Jiji na kwenda kurusha mpira, ni Adeyum Sare Ahmedi. Adeyum toa pira nje, toa tena ule pira nje na Maxi Pia Zengeri. Sasa hivi Maxi Pia Zengeri anacheza zaidi katika eneo la ulinzi. Inajaribu kugusa pira tena kwa Noah Anwar Jabiri, lakini umuza rasima wewe unawa na moja kwa moja ilikuwa ni advantage kwa pande wa Young Africans. Anaambiwa pira bwana umeudawa Anwar Jabiri, kwa ni faida kwa pande wa Young Africans. Anakwenda kupiga mpira ni super captain Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mpira. Vuka pira moja mrefu kwenda tena kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, ndosha katika tari tena kwa Agustino Samson Sata na wayo mpira bado endelea kutakata muda athiri. Aziz Ki Stefan jeriko kefu kwenda tena kwa Max anachelewa kama tazuri kabisa, mlinda mlango Daniel Mgure ulikefu huo mpira kumtafuta Gastin Okra Magic. Mwaka 2016 Gastin Okra alikipiga katika klabu ya Air Mereka kule Sudani, na 2017 alicheza katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale pale Sudani, lakini baada hapo akarejea katika klabu yake zamani ya Beckham United zile mwaka 2018. Mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi yuko chini, mchezaji mmoja wa Dodoma Jiji. Mwamuzi Omar Mdoe anamwambia embu nenda kwanza nje. Mwamuzi anamwambia embu nenda kwanza nje, bwana mdogo Anderson Solomon Kimweli anatoa nje, anaonekana pata dhuba kwenye mkono wake ule, wakati ule wa purukushani purukushani pamoja na Maxi na Clement Mzize. Anakwenda kuchukua pira, mlinda mlango Daniel Mgore anapiga pira juu juu kabisa tena kwa Mgore Daniel. Goko na kotosi kwa uzuri mno, bado endelea kwa mbao mpira chana tena kwa muda athiri katika Tadimba. Adiwe tena kwa Emmanuel. Adiwe mseri Ahmedi. Adiwe tambari za pira tena nje, mamuzi anasema Gifty Freddy umecheza madhambi. Na kadi manjano natolewa, yuko chini Emmanuel Joseph Martin. Emmanuel Joseph Martin, Mungu pamoja nasi. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Yuko chini. Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Yuko chini. Kwa sasa tunaposema Emanueli ama Emmanuel Joseph Martin. Na ndio hivyo. Mamuzi Omar Mdoe. Akijaribu moja kwa moja kuwaweka sawa. Udathiri yake ya basi. Anaambia bro, weka mari hapa. Hii moja kwa moja ni faida kwa upande wa wananchi Young African Sports Club. Kanaambia hapana,
Ule tu wa Grace Julius anasema Tibanyo anasema wachezaji anasema wanacheza leo, hapana wanacheza kesho. Anakwenda kupiga mpira ule. Ndio kukepiwa. Ibana ndio sema retira to pass muka. Mudathiri yake basi. Mudathiri yake basi. Anazunguka bila tena kwa anapiga danadana Mudathiri. Aliyeka bali kwa Jeff Fury to pass kwa tena kwa ndio kujifua. Tasha kwa tayari Bakari na ndumu nyeto. Wete na koshoboi. Babu Kajo na misho pande na kibira tena mpira. Bakari anathibitiwa vyema kwenda tena kwa Dasoro Solomon kimeri kana tena kubado kimeri kwa napenda kimeri kwa napenda Dasoro kimeri jeri kukefu ndosha bila gatero kiwe ya tena bado Christian Sigi anaweka chini wa Zesmani penalty. Wanapata penalty ndio majiji dakika ni 50 wanapata mkojo penalty. Alikwenda kuchezoa madhambi Christian Sigi dakika ya 50 mwamuzi au Marimdoe anasema weka gamba hapa. Mwamuzi Omar Mdoe anafurika mkojo penalty. Kazi nzuri kabisa alifanya Christian Ziga. Alifanya kazi nzuri mno Christian Ziga. Aliamua kujitoa mbuzi wa kafara kwa mbali walo na liwe na Mudathiri Yahya Basi akaenda kucheza madhambi. Mwamuzi anafurika mkojo penalty. Stephen Aziziki, Bakari Nondo Mamnyeto, Sure Boy na Maxi pia Zingiri wanajaribu kuzungumza na mwamuzi muda kama tuelewi elewi anaoambia mpelewa ile kikubwa mpelewa ama mwingine ni wala msiwaze. Anakwenda kupiga penalty ni Idi Kipagwile. chupa limeamka na chai ndio hili sasa. Anakwenda kupiga penalty Idi Kipagwile anaambiwa kaa katika milingoti mitatu Jiguiliara. Anaambiwa kaa katika miguu mitatu Jigui Diara. Lakini wengi Afrika wao naamini kwamba uwepo wa Jigui Diara katika miguu mitatu moja kwa moja inakwenda kuleta kitu kikubwa zaidi kwa upande wao. Idi Kipagwile nyuma ya mpira. Mamuzi Omar Mdoe anaambia kasi ile kwako. Kipagwile Idi, mtoto Idi. Moja mbili tatu. Wete kwa umekosa. Ameamua kupiga mnazi Idi Kipagwile, hakuna kitu. Anakosa mkojo penalty mtoto Idi. Nafasi kama hizi zinakuaga ni za nadra sana kupata unapocheza na Young Africans. Ameamua kupiga mnazi Idi Kipagwile. Na ngoma imepaa juu ya lango. Dakika ni 57 kapiga mnazi. Amepiga mnazi Idi Kipagwile. Wanapoteza mkwaju penalty Dodoma Jiji Football Club. Mtoto Idi kapiga mnazi. Mtoto Idi kazua bala. Mtoto Idi kazua mikosi. Mtoto Idi na. Mtoto Idi aeleweki. Ndio hii. Mwuzi anasema shughuli iendelee. Wajiri kukato nipira mbira tira kwa haya. Agasti na Peter Okra Magic. Kukato tira kwa Maxi pia Zengeli. Madhambi yanafanyika, mwamuzi anasema moja kwa moja refari kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club. Ni nadra sana kupata nafasi za dhahabu kama hizi unapocheza na Young Africans. Mtoto Idi kazua bala. Mtoto Idi kazua mikosi. Alichokifanya na kijua mwenyewe. La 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 la. Agogo na pira tira kwa Christian Sigia. Wanaanza kampeni nyingine tena kama wanaweza wakafanikiwa mbele ya safari. Inajaribu kutupa mpira uzuri kwenda tena kwa Babatiza na Iwai. Haya Maxi pia Zengera kwenda tena kuzengera kwenda na Maxi anakwenda na mpira bado. Maxi Zengeri. Showboy Babu Kaju. Gifty Freddy. Bakari Nondo Mamnyeto. Aramisho na mpira na Iwai tena. Adeyum Sare Ahmed. Anatopa simka Maxi pia Zengeri. Showboy Babu Kaju. Gifty Freddy. Dosha katika tari Adeyum. Anatoa mpira nje na moja kwa moja na kodi faida kwa upande wa wananchi Young Africans. Unaitwa Kelvin Friday anasema zitakuwa zimeanguka kuni leo. Hai wewe sasa sifuna Robert anasema mtoto Idi anasema hafaidi hata siku ya Idi kama leo. Joni anasema ni kama makolo tu simngoja tuatie cha pili. Hai wewe sasa Aisha Kishingo nimekuona. Ndiri kuchezo nipira mifika tena ku
Rajabu anasema yamaanisha kwamba hiyo haikuwa penati halali. Arekibira bari tena kujifti Fredi anajari kukanyaga wakati na kumuda athiri yake basi. Muda kwa na pina muda athiri kwa na pina suka pina karikati ni muda athiri yake basi. Shoboi babu kaju, mirifiri bamia. Anachena mbele kwa tena kumdavuta bado. Haya, wanaendelea kutakata wenyewe. Salum Abubakar Shoboi na ukifu karikati ni Gifty Fredi. Gifty. Mbele kabisa anajari kumdavuta mari. Pira kwa ni mrefu sana. Mpira kwa ni mrefu sana na kwa ni faida kwao Dodoma Jiji. Unatolewa tena mpira nje na Bakari Nondo Mamnyeto anatengenezwa kwa faida nyingine tena kwa upande wa Dodoma Jiji. Kwenda kurusha mpira Adeyum Salmini Idi Hosa. Hosa na mpira anaingiza cross ndosha na tena tena kwa Ibrahim Abdullah Baka Amadi. Goko na kotosa na wai tena Idi Kipagwira anachelewa. Salmini Idi Hosa anajaribu kukepu na mpira tena kwa Kemano Joseph Martin. Anabambatiza mpira kwa moja kwa moja nje. Muzi anasema weka buri hapa, weka buri, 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 buri. Shughuli iendelee. Anwari Jabiri hakuna anachokifanya. Inagusa ile mpira, moja ya shida ambayo inawahukumu zaidi Dodoma Jiji, idara yao ya ushambuliaji bado imekuwa ni uchwala. Haifanyi kile ambacho walikuwa wakitegemea watu wengi zaidi kuweza kukiona. Anasogea na mpira tena kwa bado Salmini. Ana ukifu kwa kitenda kwa Christian Zige. Urepino na chumoje kumajude kwa nje. Inakuwa ni wakurusho kurika katika lango la Dodoma Jiji. Dakika ni 55. Refa mariza mpira, watu wanataka kwenda kulala. Wananchi wanakuambia refa mariza mpira, watu wanataka kwenda kulala. Anakwenda kurusha mpira Nixon Kibabage kurika katika lango la Dodoma Jiji. Njeri kuchenda tena kwa Clement Mzizi. Anafanyo madhambi. Muzi anasema Anderson Solomon Kimweli ulicheza madhambi na nipende kwa pande wa Young Africans. Anakwenda kupiga faulo ni Salum Abu Bakari Shuoboi. Midi pidi chumvi. Lakini namwachia Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Kule jukwani raisi wa Young Africans mhandisi Harris Ali Saidi, mtu wa mpira, mtu wa maana kabisa huyu Harris. Engineer Harris Ali Saidi, mtu wa maana kabisa huyu. Maxi anapenda tena kusengera, anapenda tena kusengera kwa napenda Maxi. Anaitambulia moyo tatu nafasi ile tena kwa pande ya Afrika Sport Dosha bila katika tari. Agustino Samson Sata ile kuri kona. Wanapata kona ya Afrika Sport kona fupi Stefan Azizi Ki. Anatoa V pass. Inatoa vile. Lakini huyu anasema tari mpira ulikwisha toka. Ule itu wa maombi Amone anasema naomba niulize kaka Tadeo anasema Gifty Fredi anacheza namba ngapi na Baka naye anacheza namba ngapi. Yani Gifty Fredi leo anacheza kama kivuli. Yani anaita mchezaji kazi chake. Kila eneo anacheza. Katikati anasubiri anacheza. Lakini Ibrahim Baka na Bakari Nondo wao moja kwa moja wakitengeneza makiongoza eneo lile la ulinzi. Bakari Nondo Mamnyeto utulifu kutosha. Udosha mpira katika tari mtoto wa Tanga. Anakibida tena ile penalty nje mwenyewe Salmini Idi Hosa. Naenda kwa faida kwa pande wa Young Africans. Anakwenda kurusha mpira Zawadi Fredi. Ukisema Zawadi Fredi ni Gifty Fredi. Kwa Gifty manake ni zawadi. Kwa yote ni sawa. Max Zengeri kutana mguu ule. Augustine Okra Magic mwamuzi anasema ni faida ni kwenda kwa pande wa Young Africans. Gifty Fredi. Goka bila kwa kitenda kwa Ibrahim Abdullah Bakamadi. Anamisho pande mbili kabisa kumbuda tena kwa haya. Kibabage Nixon. Ibrahim Abdullah. Salum Abubakar Shoboi. Goka pita kwa Kibakari Nondo Mamnyeto. Anigusa kwa Gifty Fredi. Shoboi. Anapoteza pita na wei tena kwa Salmini Idi Hosa karikata dimba. Wendelea kutakata Dodoma Jiji. Adeyum Sare Ahmedi. Jere kuchida tena kwa Justin Omari Bilali. Karikata dimba jere kukefu ni mpira mbia tucheze mpira. Wanambiwa mpira wendelea kuchezwa. Unakwenda nje na moja kwa moja kwa faida kwa pande wa nchi Young Africans. Anakwenda kurusha mpira Gifty Fredi. Gifty kama Gifty. Dodoma Jiji si haba. Wanajaribu nao kukaza. Wanajaribu nao kukaza. Kile kinachoangaliwa sana sana hapa ni tunaendaje robo finali au mambo mengine baadaye. Lakini kikubwa tunaendaje robo finali. Anakwenda kupiga mpira Justin Omari Bilali.
Arutuba mbele moja mrefu sana Justin Omar Bilani kwa kwa kotosi Gift Freddy Raparazo kuna mudathiri yake basi Maxi Zengeli Maxi pia anatoa mpira nje na kwa kona kulikuwa kuna maelewano kati ya Maxi Zengeli na mlinda mlango wake Jigu Diara Mamuzi anatafsiri kwamba moja kwa moja iweze kupigwa kona inazishwa kona fupi imefika tena kwa Emmanuel Joseph Maritini kapiga mnazi hawa kweli Dodoma jiji hawa kweli Dodoma anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Jigu Diara taratibu nato nato kama ataki hivi matokeo kimerizika hivi Yanga moja kwa moja naenda katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB ama CRDB Bank Federation Cup na wengine wanarudi nyumbani kwenda kulima mchaichai Saif Rashid Mgalula anatoa pasi mkaa Kibabage Nixon Salum Abubakar Showboy anamabatiza ule mpira anawei tena kukondosha kadatari Ibrahim Abdullah Baka Hamadi mpira na mabaju juu kabisa na kwenda moja kwa moja kwa mlinda mlango Daniel Mgore Young Africans watakufa mabadiliko na kule nje miongoni mwa wachezaji ambao wanapasha akiwemo na Khalid Aucho kia anakwenda na mpira Stefan Azizi anakwenda na mpira kia anakwenda na mpira kiki amna kitu bado anazunguka nyewe sasa kwa Saif Rashid Mgalula anawekwa chini mmoja anasema Stefan Azizi kiume cheza madhambi moja kwa moja ipigwa follow kwa katika lango la wananchi Young Africans Arakora kupiga mpira mlinda mlango Daniel Mgore. Daniel Mgore ndiye ambaye anakwenda kupiga ile mpira. Dakika 16 zimekwisha ondoka kipindi cha pili. Arakora kupiga mpira Daniel Mgore. Dodoma Jiji Football Club ambao walipata penalty wakapiga mnazi. Anapiga mpira juu juu kabisa tena kwa Daniel Mgore. Goko rakotosi katikati dimba Showboy. Budathiri. Showboy anamisha pande kwake tena kwa Maxi pia Zengeli. Zengeli kwa dabida tena kwa Maxi, dabida tena kwa Maxi. Maxi na mpira Maxi kwa dabida Maxi, Maxi. Maxi Zengeli. Anaigonga mpira katikati dimba Showboy. Salum Abubakari. Budathiri. Showboy. Ajaribu kukafa ule mpira umefika tena kwake Budathiri yake basi. Mbele kabisa kwake tena kwa Ibrahim Abdullah Baka. Ibrahim Baka Abdullah Baka anarudisha mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Jigu Diara Diara na mpira anajaribu kutupa mpira moja mrefu mno kutoka kwa Kotosi Agustino Samson Sata tena tena kwa Jeff Fred atoa pasi mkaa Emmanuel Joseph Martin katikati dimba Saif Rashid Mgalula mbele kabisa tena kwa jaribu kuhamisha upande umefika Anderson Solomon Kimweri Goga mbele kwa tena kwa Agustino Samson Sata Anjeri kutambariza pira uzuri kabisa kwa Justin Omari Bilali. Justin Bilali. Bado Dodoma Jiji wanatakata. Daniel Mgore. Mgore Daniel. Daniel Mgore. Anapiga pira moja mrefu mno. Goga kwa kotosi mathaba yanafanyika. Mamuzi anasema Ibrahim Abdullah Baka. Umecheza madhambi. Kwa tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja ipigwe hii faulo. Kuelekea katika lango la Young Africans. Kuna jukwaa la mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza. Wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Na wote hao wamekuja kwa ajili ya lengo moja tu. Hakisha kabisa ushindi unapatikana. Rejeri kwa hilo tena cross. Goko na kutosa na chelewa Justin Omari Bilali. Mpira wake unakwenda nje roko ni mbovu na wafyongo. Inakuwa ni moja kwa moja defender kwa pande ya Young Africans. Anajaribu kumkoromea mwamuzi. Omari Mdoe anafuata Justin Omari Bilali anaambia mtu nyuma anacheza mpira mbovu ueleweki alafu na nikolomea kadi manjano inatoka kwa Justin Omari Bilali ambaye moja kwa moja yeye alichukua jukumu la kwenda kumkoromea mwamuzi angali aliutoa mpira mwenye nje Anwari Jabiri jere kuzungumza na mwamuzi Omari Mdoe ndio bwana sisi wote ni vijana ambia kwa hiyo tuone huruma kwa hiyo unajua nini kwa hiyo leo ni Idi kwa hiyo mwamuzi naongea na wewe nikusaidieje Anwar Jabiri naye pia amepewa kadi ya manjano benchi la ufundi la Dodoma Jiji
bado limeendelea kuwa na shughuli. Unatupa mpira moja mrefu sana na Jigwe Diara Gokora Kotosi. Anjeri kukimbilia Mari Bakari Nondo Mamnyeto. Bakari Mamnyeto cheza kuna mlinda mlango wake Jigwe Diara. Dio mpira moja mrefu sana Diara. Gokora Kotosi na Paraso na mpira na wai tena. Dosha katika tari Justin Omari Bilali. Cheza kubado uzuri kwa Ibrahim Bak Abdullah katika Tarimba. Rajabu Saifu Mgalula. Anjeri kuitambaliza Mari mifika tena kwa Agustino Samson Insata. Weka mari kari kata limba Salmini Idi Hoza. Meri kabisa tena kwa jiri kucheza Dodoma Jiji. Sasa Anderson Solomoni Kimweri. Haya mwivi tatu jiri kukilo kose mabatizo repida. Unambamba unakwenda moja kwa moja nje na tafsiri mwamuzi Nikona wanaipata Idu Dumia. Wanapata kona Dodoma Jiji. Na anakwenda kuchoga kona ni Idi Kipagwile mkosa penati. Idi Kipagwile anaanzisha kona fupi kwa Anderson Solomon Kimwene ngisa majalo ndosha katika tari Bakari. Yeye tena kwa Stefan Aziziki. Anapoteza ile mpira amefika tena kwa Dewai. Showboy. Stefan Aziziki na mpira. Kiera kwa na mpira kiera kwa na mpira kiera kwa na mpira mbele kwa sababu tena kumuda athiri. Anaitambaliza kwa kitendo kumwe tatu na kutana kijingi. Utulifa kutosha ndosha mpira katika tari Anderson Solomon. Chana tena kwa Christian Zigia. Anaitambaliza mara imefika tena kwa Stefan Rashidi. Christian Zigia. Idi kipa Gwire. Idi katika tarimba jeri kutafuta tena kuraje Busefu Mgalula tena cheko na Salmin Idioza anatoa pasi mkaa Clement Mzize. Sasa Mzize kwa bila Mzize kwa bila Mzize kwa bila Mzize kwa bila Mzize anafanya kwa bila tena wacha klo hii shughuli imekwisha. Hii shughuli unaweza ukasema ni kama imekwisha hivi. Clement Mzize anaamua kupeleka msiba dakika ya 66 kipindi cha pili. Wanaandika bao la pili Young Africans. Na ile safari ya kuitafuta robo finali asilimia kubwa zaidi imeanza kutimia. Kazi nzuri kabisa ilitoka na mpira katikati ya uwanja. Mabeki takriban wawili akaamua kutembea nao. Mlinda mlango Daniel Mgode angefanya nini? Na kada kuokota mpira katika kamba. Bao la pili safi kabisa kwa upande wa Young Africans. Wakacheze wanakochezaga Dodoma Jiji. Waende wakaangalie nini cha kufanya. Dodoma kuna shughuli nyingi sana hapa za kufanya. Kuna mafundi ujenzi wanahitajika. Walima vibarua wanahitajika. Makonda daladala wanahitajika. Wapiga madebe kwenye mabasi makubwa wanahitajika. Wauza magenge wanahitajika. Hizo shughuli zote Dodoma Jiji Football Club wanapaswa kwanza kwenda kutifanya. Shughuli yao ya kuitafuta robo finali unaweza ukasema mtihani unakuwa mgumu zaidi. Dakika 67 kipindi cha pili Young Africans 2 Dodoma Jiji 0. Game on. Na taa zimewashwa. Wananchi wana shida hao, wana sifa hao. Wananchi wana sifa hao, wamewasha tochi. Ai. Wananchi wana sifa hao. Wana sifa hao wananchi, wamewasha tochi. Ai. Dakika 67. Kuna shughuli nyingi sana za kufanya hapa Dodoma. Kuna shughuli nyingi sana za kufanya pa Dodoma. Wananchi kule jukwani mashabiki wa Young Africans wamewasha tochi. Arewe tena kubado nafanya ile kero kwa bila kero kwa kero kwa bila kero kwa na pira mbati na tena ndosha bila katika tari. Dakika ni 68. Refa Mariza Mpida. Watu wana kambari. Anwar Jabir anawekwa chini. Mauti anasema moja kwa moja hii nimeiona. Arewe chopa tena kwa Kemano Joseph Martini. Mungu pamoja nasi. Emmanuel Joseph anajaribu kuitoa majao na kuna mtu. Wanapiga tena kwa mabatizo na pinda. Wanachokifanya Dodoma Jiji ni sawa sawa na hamna kitu. Unajisikiaje aje? Unajisikiaje aje? Je. Unajisikiaje aje? Wanajisikiaje aje Dodoma? Wanajisikiaje aje? Shughuli inaendelea. Agustina Peter Okla Magic. Maxi Pia Sengeli.
Zegere vedere kwa karate kwa Stefano Zizi kana pira tena kokera kwa na pira ki. Kiana kwa na pira ki, kiana moja tena bado. Agasti na pita kwa maji kana top pira nje. Aha. Hii shughuli hii. Ule Tomeri Maru anasema na enjoy ikiwa Iraki wewe. Rajab anasema umesahau kulima zabibu. Mabadiliko yanafanyika kwa pande wa Young Africans. Kadi ya Ucho baada ya kupotea kwa kipindi kirefu zaidi kutokana na changamoto za majeraha, hatimaye yeye pamoja na Jonas Mkude Nunkunungu wanaingia kwenda kuongeza ujazo. Salum Abubakari Sure Boy Mirifidi Chumvi anakwenda nje na kadi ya Ucho. Mashabiki wa Young Africans walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu vibaya mno. Hatimaye mwanaume anaingia uwanjani. Kiungo mtulivu, hana mambo mengi. Azidi Ki Stefan naye pia anakwenda nje kupumzika. Nafasi yake inachukuliwa na Joseph Gede. Dodoma Jiji wakatafute shughuli ya kufanya. Kuna kasi nyingi sana Dodoma pasa kufanya ujue. Wanahitajika madalali wa viwanja, wanahitajika huku madalali wa nyumba, wanahitajika huku yani vululu vululu. Vululu vululu. Wanahitajika watu wa kubeba matenga ya nyanya. Wanahitajika watu kwa ajili ya kutembeza sabuni. Yaani vululu vululu. Mabadiliko yanafanyika kwa pande ya Dodoma Jiji. Otieno Apollo Otieno anaingia kuchukua nafasi ya Salmini Idi Hoza. Apollo Otieno ameingia. Hii shughuli ni zito. Usiyempenda kaja. Young Africans ni kama maji tu, usipo ya koga basi utayanawa, usipo ya nawa basi utayanywa, usipo yanywa basi utaenda nayo msalani ya kuende kukusaidia kwenye huduma ya kwanza. Yanga ni kama maji, usipo ya koga utayanywa, usipo yanywa utayanawa, na usipo ya nawa utaenda nayo msalani ya kuende kukusaidia. Hiyo biashara mnakwenda msalani afu mnatoka kama mlivyoenda. Ndio maana kuna maji na maji yenyewe ni Young Africans. Dakika ni 71. Mudathiri Yahya Bassa anakwenda nje. Mudathiri. Mudathiri Yahya Bassa. Metodo nje ule Towarda anasema kaita na Sambona huwa anasema utangazi mpira mara kwa mara huwa tuna miss utangazaji wako na zeka sasa hivi uzee. Witi nimekuona pia. Witness anasema Tadeo wewe kabila gani? Mimi Mgoni. Mimi Mgoni wasongea. Google kuna kotose tena kwa Bakari Nondo Mnyeto. Anajaribu kuparaza pira uzuri kweli kweli. Haya wanaambia todoke baba twende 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 twende. Unajaribu kugusa pira uzuri kabisa umefika tena. Katika Tademba Daiwai. Nungunungu Master. Kadi ya Ucho. Ibrahim Abdullah Baka. Baka na mpira Ibrahim. Ibrahim Abdullah Baka. Baka na mpira. Anautupa mpira moja mrefu mno. Goga kwa kotosi Justin Omar Bilari. Kadi ya Ucho anajaribu kuparaza ule mpira unafika tena. Haya Anderson Solomon Kimweri. Dodoma Jiji anajaribu kutakata anataka kuonana. Mali bado ipo. Ya kupigwa tena kumtana unawa Musa anasema sijaiona. Anatoka tena kwa Joseph Gede, kwa bila tena kwa Gede Gede. Haya. Gede anazungushwa vizuri kabisa kwa Justin Omar Bilali anafanya madhambi. Justin Omar Bilali. Musa anasema ipige follow kwa Gate Kalango la Young Africans. Kadi ya Ucho alionekana kaushika ule mpira lakini mwamuzi Omar Mdoe anasema hakuna kitu kama hicho. Dakika ni 73. Game on. Bado takriban dakika 13. Dakika takriban 17 kuitamatisha safari hii ya dakika 90. Hii ndo raha ya mpira. Iishe dakika 90. Hiyo biashara ya kupelekana mbako kwenye mikojo ya penalty ya nini? Hata kwenye kawaida mtoto wa kiume una approach. Hiyo biashara ya kusubiri sio jibu mtakupa wiki ijayo, huo ni uchovu wa kukosa maneno ya ziada. Maliza shughuli muda huo huo.
Anajari kuchezo pina chena kubado. Ibrahim Abdullah Baka. Goka pina moja briafu sana. Goka rekotso se jere kudu kuiparasa kwa chena kwaya. Krimi chimzize na chelewa. Ure pina bado nelea kuzunguka tena. Dudu Majiji. Urakwenda nchi mamuzi. Nasema urusho pina kwenye katika langula Dudu Majiji Football Club. Adi ya thumena sema niko Nairobi. Nasema ukia acha kutangaza. Sitakuwa na utamu wa kusikiliza mpira. Muhammad Emisi pina mweza kono jumbi wako. KDD nasema kutoka Uturuki. Nasema tatu za wahusu hawa. Hai bwana sawa. Zena nasema waendelee kulima zabibu. Mary pia nimeweza kuona ujumbe wako. Ujumbe umekuwa mwingi zaidi. Najeri kubambatiza ule mpira kibida tena kujifti Freddy. Bado Mary kwa upande wa Young Africans. Maxim Pia Sengeli. Anarudisha mpira nyuma kabisa jeri kucheza tena kuna Ibrahim Hamad Abdullah Baka. Karidi Aucho. Goka bado amefika tena. Ibrahim Abdullah Baka. Anaweka katikati Dimba Jonas Deradi kule nungunungu mtoto wa Kinondoni. Kubiri kwenye chenda kubado. Maxim Pia Sengeli. Yanga wanaendelea kudana. Jere kuchenda chenda kuna Mkude. Unatakiwa mechi kama hii unamaliza dakika 90. Na hii inakuwa ni funzo kwa nyie vijana. Hiyo biashara ya kupelekana sijui utakupa jibu wiki ijayo. Huo ni ukosefu wa maneno. Ukosefu wa ubunifu wa maneno. Hakikisha shughuli inamalizika muda huo huo mpokutana. Ndicho ambacho anakifanya Yanga. Hakuna kwenda kwa mikojo ya penalty. Tunamalizana hapa hapa dakika 90. Kadi manjano inatoka Rajabu Sefu Mgalula. Rajabu Sefu Mgalula amezaliwa kadi manjano. Mwajuma Mpoke anasema nikiwa Canada anasema naitakiwa timu yangu pendwa ushindi. Mkumbe anasema biashara hai bwana Sawa Muhammad. Anakwenda kupiga follow. Kadi manjano umetoka kwa Rajabu Sefu Mgalula. Muzo Marimdoe anakwenda kuwekwa kufungwa sawa saa ile. Anakwenda kufungwa sawa saa ile. Ile shughuli iweze kuendelea. Watu wanaendelea kutakata. Young Africans Dhahir Shairi nyesha kabisa kwamba mechi wanaitaka. Anakwenda kupiga foul ni Ibrahim Hamad Abdullah Baka. Goka pira moja briefu sana ndio kuingiza cross pembeni. Pira kwa moja kwa moja nje. Ila kwa faida kwa pande wa Dodoma Jiji. Anakwenda kurusha mpira ni Adeyum Saleh Ahmedi. Adeyum Saleh Ahmedi ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha mpira. Wale mashabiki wa Young Africa soko wingi kulikweli. Kule kwenye grupu la Imbaras Sport Fans. Mashabiki wa Young Africans Madam Bosi shemeji yangu kweli. Rubi yangu bwana Freddy kile pia vile vile Rufe Boy. Yaani hao waambi kitu kuhusiana na Yanga kina Stani. Hao ndo Yanga lialia kulikweli. Hawataki kuambiwa chochote, hao ndo Yanga lialia. Yanga ipu. Milka Yusuf saizi kashamia Yanga. Ndio inavyotakiwa na mfuata baba alipo. Dakika ni 77. Mpira unakwenda nje mwamuzi. Anatafsiri kwamba urusho mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Anakwenda kurusha mpira Nixon Kibabage na jezi yake nambari 30 mgongoni. Unaitwa Kendi Digital Tanzania sema Tadei nasema mambo vipi? Nasema Yanga lialia kutoka Cairo nasema nampa na hai mshangazi wangu ni Mkendi ala. Ushasema mshangazi basi ndugu yangu alihitaji maneno mengine ziada. Pascal Mode sema Tadei kumbe Kigoma nayo kuna mamelodi. Bahindulwa anasema na wapa pole hao wala zabibu. Enara anasema la pili kafunga nani Clement Mzize. Alexi Kavunga anasema naitwa Alex Kavunga kutoka Congo DRC pande za Butembo naitakia Yanga ushindi mnono. Fatuma Hussein anasema mashabiki wa Yanga idi yetu laini. Stefan Aziziki kule jukwani kageuka kuwa kocha. Anakwenda kurusha mpira Nixon Kibabage. Waambiwa shughuli endelee. Wajaribu kukata mpira uzuri kwa tena kwa haya Maxi Pia Sengeli. Maxi Pia Sengeli achana mlinda mlango na kulikuna. Hii. Ajiri kufanya jaribio Maxi Pia Sengeli. Alimtazama zaidi mlinda mlango Daniel Mgole katika position ambayo alikuwa amesimama. Alikuwa amekaa kubaya. Lakini namna ambavyo alijikunja na kwenda kucheza ile mpira. Inakuwa moja kwa moja ni kona wanaipata Young Africans. Lakini yuko chini mlinda mlango Daniel Mgore. Kwa hali hii
yani wale mashabiki wa Young Africans wanaume, yani wale mashabiki wa kiume wa Young Africans, kwa furaha hii ukipigiwa simu ukiambiwa mambo, yani wewe aende akikwambia mambo unaambia subiri bi mkubwa, tuma na kutolea, yani usitake mambo mengi, mambo tuma na kutolea, maliza afu unaambia tutaongea baadaye. Kwa furaha, kama una hela ndugu yangu kata simu kalale. Dakika ni 79 zimesalia takriban dakika 11 kuimaliza shughuli ya dakika 90. Beach Jordan ndugu yangu Sara anasema skudu mapiano aingie basi. Claudia Yohana anasema tade anasema nakupenda mimi na mke. Unanipenda na mke, na mke. Uwe. Sintafutie majanga ni saa hizi. Geoffrey anasema hiyo ndio maana ya kuwa na timu bora. Sisi Mwakarobo FC ambao asipokuepo mtu fulani timu haishindi. Aisha Misi anasema Yanga lielia. Alfa anasema na Oda anasema mtangazaji umefurahi leo. Yohana nimekupata pia uzuri kabisa. Anakwenda kupiga mpira Daniel Mgore mlinda mlango Dodoma Jiji. Tupa mpira moja mrefu sana. Goga kwa kotosi tena kibili ya Max Zengeli. Dakika ni 80 bado Yanga kwa mbele kwa mabao mawili. Magoli ambayo yameko kambani na Augustine Okramachi kama ifunga goli la kwanza na bao la pili likiwekwa kambani moja kwa moja na Clement Mzize wakiweka mambo shwari. Anakwenda kupiga mpira Bakari Nondo Mamnyeto. Refa maliza mpira tunakaa mbali. Anaambiwa rudi nyuma Bakari Nondo Mamnyeto. Mechi kimalizika hivi. Basi moja kwa moja Young Africans watatinga katika toa robo fainali. Na baada hapo, baada mechi hii, kuanzia weekend hii hapa, draw ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, kombe la shirikisho la CRDB itapangwa. Jigui Diara, Ibrahim Abdullah Baka, Cherbere kwa kitendo kwa kibaba Agnickson, anjele kukata mari mefika tena kwa Clement Mzize. Mzize anapita tena kwa Clement, anaweka kwa Kadi Aucho, Dr. Mpira Aucho, anaregeza cross moja refu tena kwa Gokoro Kotose na UI. Ndiri kuchedo nyeo sasa kwenye Afrika asema yutatu haya. Mzize kama tablida mlango Daniel Mgude jiri kuipige ile Clement Mzize. Lakini shuti lake lilikuwa lina ujazo. Shuti lake lilikuwa lina ujazo. Haya Apollo Otieno karikati limba. Anapoteza ule bila tena kuzengela kwa bila zengela bila tena kwa haya. Zengeli na bila zengeli na jiri kwenye yutatu. Waklala mabatiza upiro tuno njele na Gastin Agustino Samson Insata. Anautore mpira nje. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Young Africans. Maxim Pia Zengeli anakwenda nje. Na nafasi yake inachukuliwa na Shahani Ibrahim Hamisi. Kelvin Shabana anasema I'm very so happy here again Dr. Aucho to starting again in the stadium. Sifuni Robert anasema naona wale tuliokuwa tunawasubiri wameanza kurudi moja moja kabla ya tarehe 20 leo Aucho ndani. Mwajuma anasema yule kiongozi wa Dodoma ataweka wapi sura yake maana ajitapa kweli. Claudia Yohana anacheka anasema sasa jamani Tadeo kwani nimesema nakupenda kimapenzi jamani anasema nakupenda kama kaka yangu. Sasa inabidi uweke kama hivyo. Ukisema neno fupi weka kutantia shida. Sawa. Na Safina anasema sisi ndio Yanga achana na hao Mwakalubu. Anasema wanajua kuchonga midomo. Robert Ndebata anasema nimechiliwa kaka nani ameweka la pili bwana mdogo Clement Mzize. Anawekwa chini Ibrahim Abdullah Baka. Maamuzi moja kwa moja na tafsiri pigo follow kwa katika lango la Dodoma Jiji. Dakika ya 83 alikwenda kucheza madhambi Emmanuel Joseph Martin. Mungu pamoja nasi Emmanueli. Anakwenda kupiga faloni Bakari Nondo Mamnyeto LKB5. Scoreboard ikiendelea kusoma hivyo 2-2. Mamuzi anaingia mfukoni na kutoa kadi manjano kwa Bakari Nondo Mamnyeto. Lakini Bakari anamwambia mwamuzi kwamba kamba za viatu zimefunguka. Lakini mwamuzi Omar Mdoe anaonekana kutokuja hajali hilo. Lakini huko Bakari Nondo Mamnyeto akiendelea kuzifunga kamba zake za viatu ili aweze kuanzisha mpira. Watu wanataka zaidi matokeo. Aisha Misi nimekuona pia. Yule Tuambwede anasema aisee anasema hawa Yanga balaa ila Tadeo anasema wale mamelodi wa bongo waliotolewa anasema wapewe kazi ya kufuatilia lile goli au sio goli. Wale ni kwa pa kazi moja tu.
Najua sasa hivi masika zinanyesha. Ukiona timu yako imetolewa kwenye michuano hii ya FA. Sasa hivi masika zinanyesha sana Tanzania. Wakalime mchicha. Watapiga sana hela. Ederi kuigira tena cross imefika tena kwa Shahani. Shahani anajiri kupiga ile mpira kinakamata uzuri kabisa Daniel Mgole. Risha la kalaka tena huko. Anajiri kukimbilia Bakari Nondo Mamnyeto machere kwa Gift Freddy. Freddy na mpira Gift ni Freddy na mpira Freddy na mpira Gift. Anajiri kubambatiza mpira na waite na kwa Anwar Jabir Dodoma anatakata sasa haya. Anwar pembeni kabisa mpira tena kwa Emmanuel anakwenda Ima anakwenda mpira Ima anakwenda mpira Ima anakwenda na mpira. Emmanuel Joseph Martin anakamata Jigu Diara. Ukiona timu yako imetoka kwenye michuano hii ya FA. Asa hivi Tanzania masika. Endeni mkalime mchicha, majani ya maboga, mnavu, figiri, matembele, majani ya kunde, mtapiga sana hela. Waacheni wanaojua mpira waendelee. Mimi endelee na kilimo. Melsi Baimana anasema my son I'm very happy with my team. This is Yanga. Haya, Fatuma Hussein anasema mimi ni Yanga. Mkumbe anasema jitape kwa Simba sio Yanga. Safina anasema kwa unavyoongea tu mimi nipo tayari kushare na chimama ake wewe subutu yako. Festo Rafael anasema Young Africans anasema alitolewa na South Africa, Simba akatolewa na Waha Kigoma. Robert Beretta na Simba anasema tundeni kwa Mwamposa mkapakwe mafuta au sio. Kasim Chua anasema nakupata vyema nikiwa Qatar. Anasema kaka Tadeo anasema you the best. Of the besties. Mwajuma nasema goalkeeper. Nasema tunaye. Nasema kwa kweli screen protector yuko vizuri. Claudi nasema anacheka. Nasema mpira uishe ni laze komwe langu. Limechoka leo. Pole sana. Ajari kuchoza binatia goga. Kwa kutosu uzuri. Kwa kweli dakika ni 86. Haya. Young Africans wamefanya badiliko. Kibwana Shomari. Na pia vile vile alikuwa nje kwa muda mrefu. Hatimaye amerejea. Ameingia Kibwana Shomari. Shomari Ibrahim Hamisi. Anamechomari mtu mtu kwaya. Kibwana Ari Shomari. Goka bila uzuri kabisa ku. Mari mefika. Gede. Gede. Mazabe nafanyika. Mamuza yasema tuende. Anakiwede Mari tena kumaro. Gede na pida. Gede. Gede. Joseph Gede. Joseph Gede Gnadu. Anegusa kwa tena kujifti Freddy. Anjede kutamba ni zapira supamu kabisa. Kadi dia ucho. Nungu nungu master mtoto wa Kinondoni. Anayeka Mari. Ibrahim Abdullah Baka. Anampiga mtu taulo. Limekubali. Imefika tena kwa Kinikso. Nikibabaga. Tulia tulia tulia. Dakika ni 86. Jigu Diara. Bakari Nondo Mamnyeto. Unaitwa Baindulwa, anasema Tadeo anasema unatisha. Anasema kiukweli anasema unasikika sana hapa Marekani. Shukrani sana. Safina anasema jamani anasema nimechelewa ni laha ya ni laha tu. Anasema inanipa Yanga. Aisha Misi, dada yangu nimekuona pia. Saidi Dhabu anasema kati ndio anasema kwa anayecheza namba 2 Yanga. Ni nani amekuja Kibwana Shomari anacheza mbavu na mbili. Unaitwa Jide Tara sema Kata Dena sema hii Yanga ni dispinari. Hai buda sawa. Nimekuona pia ujumbe wako. Niudi pia nimeweza kuona ujumbe wako. Dakika ni 87. Dakika ni 87. Refa Mariza mpira watu nataka kwenda kulala. Unatupa mpira moja mrefu sana na Agustino Samson Sata. Anakimbilia mahali madhambi yanafanyika. Mwamuzi anasema umecheza madhambi bwana mdogo Apolinari. Arabu umecheza madhambi na moja kwa moja ni faida ambayo anaipata Young Africans. Wanaambia weka mahali hapa. Kweje anasema jamani nimechelewa. Anasema mchezaji mchezaji gani kafunga. Dakika ni 88 kipindi cha pili. Yanga akiwa mbele kwa mabao mawili. Magoli ambayo ameweka kwa mbani na Augustine Okra Magic ambaye amefunga goli la kwanza. Na goli la pili likiwekwa kambani na Clement Mzize. Bwana mdogo fulani hivi. Sefu Rajabu Mgelula. Chira chira kwa Agustino Samson Sata. Anaangiria mari yapeleke wapa jiri kukata upande na iwaitena kwaya. Kadi ya ucho. Kibwana Ari Shomari. Anaiye kamari na utenga urepila lakini. Anapokonyo vema kwenye kwenye. Sefu Rajabu Mgelula na wekwa chini mamuza rasama hii nimeiona. Muzi anasema hii nimeiona. Weka kabumbu hapa. Waka mari kwenye defriza. Kibwana Ari Shomari. Jonas Gerard Mkude Nungurungu. Anaukata pembeni kabisa mari imefika tena. Haya Gede anakuwa bila Gede anakuwa na mpira. Pembeni kabisa mari tena kwa Kibwana Ari Shomari. Kibwana na mpira. Anjere kuchira tena kuna Clement Mzize. Anjere kukefu mpira. Kuna takata kwenye kwenye Young Africans. Gift Freddy.
Freddy na pira Gift. Arangire acheze na nani Gift Freddy. Kaiweka kwake kadi ya Aucho Dr. Kabumbu. Aucho na pira. Shehani Ibrahim Hamisi. Mkude Nungurungu. Weka bari kwake Kibwana Ari Shomari anapoteza ule mpira. Ambia 20 20 20 20 20 20 20 20. Mufti Omar anasema unatupa burudani nzuri sana. Kaka hapa Dubai anasema Mungu akulinde. Robert Ndebata anasema maliza mpira. Tunataka kwenda Kigoma. Tukalale. Pascal Mere anasema kuna kulala. Kuna UEFA Champions League kati ya PSG na Barcelona. Tunalalaje? Tulali leo. Dada Deki. Hatulali leo. Dakika ni 89. Dakika ni 89. Shughuli inaendelea. Jiguidiara. Refa ongeza dakika moja tu. Watu nataka kwenda kulala. Guga kuna kotosi. Bino na babati na kwa newai. Kibwana Ari Shomari. Kibwana na pira na giza cross moja. Refa natira kwa kreme. Tim Zile na kamata uzuri kabisa mlida mlango. Daniel Mgore. Zile dakika 90 za mamuzi zimeishwa. Addition time. Dakika 4. Dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 zimeongezwa. Mwamuzi ameamua kuongeza dakika 4. Kama utoshinda hapa basi shughuli ndio hivyo. Jaribu kucheza nje sasa kwa Dodoma Jiji Emmanuel Joseph Martin. Aliye kama amefika tena. Wanaangalia wachezaji. Justino Maribilali. Cheda cheda kuna Gustafa Simon Lukombi. Epi ameingia kipindi cha pili. Anderson. Zukara pita cheda kubado. Mathabe nafanyika mamuzi anasema. Hata hivyo pia ni faida kwenye kwa pando Dodoma Jiji. Mpira wa kupigwa adhabu. Cheza laka laka cheda kwa Rajabu Sefu Mgalula. Goka pita moja mrefu kwenye kwenye Rajabu Sefu. Jere kucheda cheda kwa Kibwana Shomari nafanyu madhambi. Mamuzi anasema ipigwe follow kwenye katika lango moja kwa moja. La Dodoma Jiji. Fatuma anasema tunataka 3G, tunataka 3G, tunataka 3G. Kingi ya Misa anasema bado moja. Du. Haya sawa. Bakari Ndomo Mnyeto ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga ule mpira. Anapiga pasi nzuri kabisa imefika na chelewa Joseph Gede. Haya Apolinari. Gweko. Areye Kamari. Kwa mlinda mlango wake Daniel Mgore. Mgore Daniel. Aresogeza mpira uzuri kabisa umefika tena. Justin Omari Bilali. Anajari kuchira chenda kuna Gustafa Simon Lukombi. Anayukefu nepira kwa kachenda kwa Gustino Samson Insata. Kaigusa ya kwanza. Gweko. Anachure pira Gustafa Lukombi. Gustafa Lukombi. Nyota wa zamani wa Coastal Union. Ambaye kwa sasa ni ingizo jipya. Katika kikosi hiki cha Dodoma Jiji. Unapiga pira moja mrefu sana. Kama anaweza akawai. Lakini nafanyika madhambi Ibrahim Abdullah Baka. Arafajo madhambi mamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Dodoma Jiji. Witi Munisa anasema eti kaka Tadeo anasema hivi eti Aziz Ki bado yupo sana Yanga eti. Ya Mungu mengi. Mpira biashara. Chochote kinaweza katokea. Wacha msimu uishe. Anakwenda kupiga ule mpira Jiguidiara kwenye zile dakika 4 zimekwisha katika 2. Zimesalia dakika 2. Aliyekula kala. Aliyekula kala. Mechi hii ndiyo ambayo ni mechi ya mwisho ya kutamatisha ama ya kufikia zile timu 8 ambazo zimeingia katika hatua robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB. Goka ule mpira umefika tena. Wanaendelea kutakata. Piga mpira juu juu kabisa kwa jeri kutafutwa Anuari. Anawacha ule mpira na kwenda nje na kwa faida kwao. Young Africans anakwenda kurusha mpira Bakari Nondo Mamnyeto. Zimesalia sekunde kuitamatisha safari ya dakika 90. Gift Freddy ameambiwa rusha mpira. Freddy Gift anatoa pasi mbovu. Anaweka katika tarimba Mkude. Weka bado kwenye defense amefika. Kibwana Ari Shomari. Anatuma mpira moja mrefu ndio tena kwa Joseph Gede sasa haya. Gede na mpira Joseph Gede, Gede na mpira Gede Gede, Joseph Gede. Anaingiza cross. Wewe tena kuna mpiga. Unamtoka mlinda mlango kwa tena. Namna pafu aliupiga Clement Mzizi alikosa ujazo mpira ule. Mpira ulikosa ujazo. Arabi Rocheze Kabumbu. Muda wote kwa sasa shughuli hii itamalizika. Muda wote kwa sasa shughuli hii itamalizika.
Young Africans unaweza kusema kwa lugha nyepesi robo finali tayari imekwisha ingia. Na mimi naiona finali ya shirikisho la CRDB kombe hili, finali ni Yanga na Azam, na bingwa atakuwa Yanga kwenye hii FA na bingwa atakuwa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wengine waliobakia tumswalie mtume. Allahu Akbar. Anakwenda kupiga follow kwa katika lango la Dodoma Jiji. Ibrahim Abdullah Baka anachechemea. Ibrahim Abdullah Baka anachechemea. Lakini mwamuzi anasema mpira uendelee. Dakika ni 94. Anapiga pira moja juu juu kabisa kudam. Dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika. Kombe la shirikisho la CRDB. Hatua ya 16 bora. Young Africans 2 Dodoma Jiji 0. Young Africans wanatinga katika hatua ya robo finali wakiungana na timu zinginezo ikiwemo EF, lakini pia vile vile Azam Football Club, Wanamangu Shoguso ndimo Coastal Union na wengineo. Na Dodoma Jiji wanatupwa nje katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB ama CRDB Bank Federation Cup. Full time Young Africans 2 Dodoma Jiji 0. Magoli ya Clement Mzize pamoja na Gustin Okra Magic yanawapeleka katika hatua ya robo finali. Kinachosubiriwa ni draw ya robo finali kupangwa ili kila mtu ajue anakutana na nani. Kama wewe timu yako haipo kwenye robo finali ya FA, wewe ni wa kawaida mno. Niwatakie usiku mwema. Usisahau kusubscribe channel yetu Embarrassed Radio pale YouTube. Mimi ni Ted Kofi. Uwe na usiku. Mtalo Electronic and Phone Accessories ni mabingwa kuuza vifaa vya umeme na simu original. Tuna simu za aina mbalimbali, smartphone za kampuni tofauti, simu za button, betri za simu aina zote, earphone, majagi ya kuchemshia maji, heater, kebo za umeme, pasi, TV za size zote, flash, memory card, power bank, glass protector, standi za TV na vingine vingi. Tupo Sabasaba stendi jijini Dodoma. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0678806382. Karibu tukuhudumie. Karibu chakula mume wangu. Asante mke wangu. Mama Walidi. Habe mume wangu. Jana nilifikiri umebahatisha na leo tena. Hivi unawatoa wapi samaki watamu namna hii? Nimegundua chimbo jipi wanakopatikana dagaa na samaki wazuri hapa Dodoma. Kwanza, wameandaliwa kwa usafi, ubora na bei ni nafuu sana. Na ni watamu kuliko maelezo. Ndiyo, Reshila General Supply. Tunao samaki na dagaa wa bichi waliokaangwa kutoka Mwanza, mchele grade 1 kutoka Mbeya wa package, mafuta mazuri ya alizeti kutoka Sherui Singida, maharage ya njano ya package, na wale wapenzi wa vibambala vinapatikana kwetu. Na kuwafanya biashara wadogo wanaoanza watauziwa kwa jumla kwa bei ya punguzo. Tembelea duka letu kona ya msikiti njia ya kuelekea Swaswa au tupigie kwa simu namba 0653476064. Kwa wale watakaofika maeneo ya Waziri Mkuu watapokelewa na kuletwa moja kwa moja mpaka dukani. Leshira General Supply, pamoja na wewe mpaka mezani. Kwa nyimbo nzuri, michezo, habari, sala na mafundisho, sikiliza Imba Nasi Radio kila siku saa 24.